alisema ni Mungu Baba, yeye alisema tena hajuti, hata adhibu, hata adhibu. Bado tabaki ni uzinifu, tani zina wala siyo kinga. Let us clap for the choir members. Amen. Amen. Na wasalimu ndugu zangu kwa jina la Bwana Yesu. I greet you all in the name of Jesus. Tunamshukuru Mungu wa baba missionary ndani ya mtumishi wake.
We thank God for found a father missionary in his servant. Kwa kutulinda na kutuamusha kufikia siku ya leo. For securing us and waking us up this particular morning. Tunafanya kulindwa na Mungu. We've been secured by God himself. Tunafanya kutetewa na Mungu. We are vindicated by God himself. Kufika mahali hapa ni Mungu. Coming to this place, it's by God's grace. Kwa ajili ya maombi ya mtumishi wa Mungu. Because of the prayers of the servant of God. Amen. Amen. Mungu wetu ni mkuu. Our God is so mighty. Tukiwa mbele za Mungu. While before God. Tujizoeze kuchangamka. Learn to cheer up. Maana moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Because a merry heart is a good remedy. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. A cheerful heart is a good remedy. Tuchangamke tunapokuwa mbele za Mungu. Cheering whenever we are before God. Sahau ile shida yako. Forget all your problems. Sahau yale mambo yako. Forget all your issues. Maana huwezi kujiokoa mwenyewe. Because you can't save yourself. Amen. Amen. Umekuja kwa Mungu. You've come to God. Ambaye ukiamini. Whom when you believe in him. Na kusikiliza kujifunza yote mtumishi wa Mungu ambaye anapewa. And learn from all that God, the servant of God is given. Hizo zote ulizo nazo shida zote si kitu mbele za Mungu wa missionary. You have a nothing before God of missionary. Mungu wa missionary hajabadilika wapendwa. Our God has not changed yet. Yuko hai sana ndani ya mtumishi wake. He is alive so much in the servant of God. Yuko hai sana na kazi zake ni zile zile. He is so much alive in his servant. Alituongoza kuombea mafuriko. He guided us to pray upon the floods. Tumishi Mungu akaomba sana. The servant of God prayed so much. Jamani mafuriko yameenda, yametulia, dunia imetulia, watu wana amani. The floods have gone away and people have peace right now. Amen. Amen. Huyu ni Mungu wazi. This is an open indication. Which God are you seeking? Wangojea Mungu yupi? Which God are you waiting Tuna for? Tuna Mungu wa hakika, Mungu wa missionary na mama mwanzilishi. We have a certain God. Anafanya kazi wazi wazi. He's working openly. Amen. Amen. Mungu anamsikia mtumishi wake sana. God hears his servant so much. Na sisi sote tujaliwe. And all of us to be enabled. Kumuombea mtumishi wa Mungu. To pray for the servant of God. Tujaliwe kumuombea kumkumbuka kila wakati. Be enabled to remember him in your prayers every time. Kwa sababu ana kazi kubwa mbele yake. Because he has a great task before him. Tumunge mkono kwa maombi. Let's join him in prayer. Kila wakati unapoomba. Whenever you pray. Usiache kumkumbuka mtumishi wa Mungu. Remember the servant of God. Pamoja na nyumba ya missionary. Together with the house of the Maana kwa ajili ya missionary. Because of missionary. Sote tuko hivi tulivyo. That's why we are all in Hakuna this nature. Hakuna mtu ambaye kwa kombo kombo. There's none crooked Hata kama anywhere. Kuna ukombo. Even if there's kwa any kind of. Na maombi tunapona tunakuwa salama. By the teachings we'll be safe. Amen. Amen. Kuna mema ambayo. There are good things Mungu ameyatayarisha asubuhi ya leo. God has prepared this morning. Ndani ya moyo wa mtumishi wa Mungu. In the heart of the servant na of God. Nawe jiweke tayari. And you too prepare yourself. Kusudia kitu mbele za Mungu. Determine something before Unapo God. Kusudia. Whenever you determine. Mungu naye ametayarisha tayari. God already has prepared. Hata si kwamba ni la kutafutwa. It doesn't mean you ought to seek. Hata si kwamba liko wapi. It doesn't mean the word neno is far. Neno la kukokoa, neno la kukuponya. The word to save and heal you. Wapendo liko tayari kusudia. It's very ready. Determine yourself. Liko tayari. It's very ready. Usiwe na shaka. Don't doubt anywhere. Usiwe na hofu. Don't fear. Hayo yote si kitu. All of that is Mungu nothing. Mungu wa missionary yuko kazini. God of missionary is Yeye at work. Yeye ni Mungu wa kazi wazi wazi. He is God of open works. Kwa hivyo amini na usadiki. So believe and trust. Na ujizoeze kupokea mafundisho. And learn to receive the teaching. Ujizoeze kupokea injili. Learn to receive the gospel. Njia zako zile mbaya mbaya. Your crooked ways. Jelewa hazipendezi Mungu. That don't please God. Na unapomsikiliza mtumishi wa Mungu. And whenever you listen to the servant of God. Utachagua kabisa useme hani basi. You'll choose and say I'm tired. Kwa sababu Mungu alituita. Because God called us. Au alituumba. Or maybe created us. Tuyatende matendo mema. That we do good works. Na ujaliwe kukusudia kutenda matendo and mema. And be able to decree to do good Na things. Naomba kwa jina la Yesu. I ask in the name of Jesus. Tunamishe vichwa vyetu. We bow down our heads. Asante Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi. Ninakushukuru Mungu wa pekee asubuhi ya leo. Mungu uliye mkuu ndani ya mtumishi wako. Ninakushukuru Bwana, ninakutukuza. Asante Mungu mama mwanzilishi kwa upendo wako mwingi Bwana juu ya maisha yetu. Kila wakati tukusanyika kuelimishwa, kukumbushwa yale yaliyo mapenzi yako Bwana. Ajalia watu wako ewe Mwokozi. Tunapohubiriwa ewe Mungu, tujalie Bwana kuwa pamoja, tujalie Bwana kupokea, tujalie Bwana kukubali, maana maneno ya kutuokoa, maneno ya kutufungua kila wakati Bwana umeyaweka tayari, umeyatayarisha. Jalia Bwana watu wako mkubwa kwa mdogo ewe Mungu kukusudia kusikiliza na kujifunza yale yote ambayo Mungu unayaweka na kuyamimina ndani ya moyo wa mtumishi wako. Nina
hakika asubuhi ya leo Mwokozi utamtia nguvu mtumishi wako zaidi kwa ajili ya roho zetu, maana zina njaa, zinahitaji neno lako. Bwana, ajalia kila mmoja kusikiliza, kutulia kusikiliza na kupokea na kukubali, ya Mungu, kwa ajili ya mema yetu. Naamini Mwokozi mwema uko pamoja nasi, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mishinari uko pamoja nasi na unaanza vyema pamoja nasi ndani ya moyo wa mtumishi wako. Asante Bwana kutenda, asante kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Kwa hivyo wapendwa, tutulie sote. So let's all be settled. Mahali popote ulipo, wherever you are, tulia, sikiliza. Settle and listen. Mwelewe mtumishi wa Mungu kwa kina. Receive the servant of God. Maana maneno ya kufungua yako tayari. Because the words to deliver you are ready. Karibu mtumishi wa Mungu. Welcome the servant of God. Kwa maneno ya uzima ambayo Mungu ameyatarisha ndani yako asubuhi. That God has prepared you this morning. Welcome so much. Asifiwe sana wapendwa. Amen. Jim Ramani, do you have peace with you? Jumapili njema. A good Sunday. Mungu wetu ametulinda. Our God has secured us. Ametuokoa na kila lisilofaa. And saved us from all not good. Katika safari zetu za wiki nzima. Have you been traveling around the whole week? Ametuepusha na kila jambo lisilofaa. Made us escape from all not worthy. Sokoni, mabarabarani, in the marketplaces, in the cities, in the roads, mashuleni, in schools, ametulinda. He has secured us. Paka ametuleta pamoja. Till again he has brought us together. Mwambie Bwana asante. We all tell the Lord thank you. Yeye ndiye ameturehemu. He is the one who has had mercy to us. Wewe hukuona. You never saw. Lakini Mungu ametuokoa na mengi tu. But God has saved us from a lot. Ambao sisi hatukuyaona. That we didn't see openly. Ndio maana tumelindwa, tumeletwa. That we've been secured and brought together again. Kumbushana. To remind ourselves. Hallelujah. Hallelujah. Ndio karibuni sana nyote. So welcome aboard all of you. Ulio hapa, mlio nje kote duniani. Those who are here and all over the world. Ninyi ni watu wa maana sana. You are very precious people indeed. Wateule wa Mungu. The elect of God. Uliochaguliwa na Mungu. Who are chosen by God. Urithi ufalme wa mbinguni. To inherit the kingdom of heaven. Uko hapa maana wewe umetaka. You're not here because you wanted. Uko hapa maana Bwana alituchagua. You are here because the Lord chose. Atuhesabie haki. To justify us. Atutukuze. And glorify us. Turithi ufalme wake. That we inherit his kingdom. Ndio maana twaja. That's why we come. Kuimarisha mapito yetu. To reinforce our paths. Kwa ajili ya safari hii. For the sake of our journey here. Hallelujah. Hallelujah. Hivyo kabla hatujaendelea. So before we move any further. Mama yetu. Our mother, wiki jana yote hatukuwa naye. The whole of last week we never heard her. Wengi mlikuwa na maswali, alikuwa wapi? Many were questioning where is our mama. Lakini tunashukuru Mungu alimlinda. But we thank God he secured Mungu her. Mungu amwanzisha alimlinda. God of the founder secured her. Alikuwa na safari ndefu, mwenyewe atatuambia. She traveled, she'll tell us herself. Amen. Amen. Najua ana salamu nyingi kutoka huko. I know she has so many greetings. Amechoka lakini tunamsihi. She is tired but we beseech her. Amen. Amen. Tunashukuru kwa safari njema tunayo amani. We are grateful for the good and peaceful journey. Ndefu naijua. Very lengthy, I know. Alitembelea wandugu na dada wenye furaha nyingi. She visited brethren with a lot of joy. Wanakwaya wanapoimba wawekeni sauti ya kutosha. When the choir members are singing, give them the enough sound. Vifaa vilinunuliwa ili sauti ingurume kanisani. The machines were bought to have the good sound in church. Ya kumsifu Mungu. To praise God. Wakati wa sifa, sauti za vifaa za wanakwaya wanao walio kwa microphone wa zoe juu. The microphone has to be heard by many. Amen. Amen. Mama karibu. Welcome mama. Wamekutafuta wiki nzima hawakuoni. They didn't see you for the whole week. Wamekutafuta wiki nzima hawakuoni. They didn't see you the whole week. Karibu. Welcome mama. Karibu. Welcome. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Amen. Namshukuru Mungu wa mwanzilishi. I thank God of the founder. Ambaye ametulinda katika safari tuliyoenda. Who has secured us in the journey we had. Tulisafiri kwa amani. We traveled peacefully. Japokuwa wengi hamkujua niko wapi. Though many never knew where I was.
Lakini mtumishi wa Mungu alielewa. But the servant of God understood. Na baadhi yenu walielewa. And some of you understood. Namshukuru Mungu safari ilikuwa njema. I thank God the journey was peaceful. Nilienda hapa Dar es Salaam. I went to Dar es Salaam. Na wapendwa walikuwa na amani sana. And brethren had a lot of peace with them. Nashukuru Mungu kwa hayo. I thank God for that. Nilikuwa nao. I was together with them. Siku mbili. For 2 days. Baada ya hiyo siku mbili nikaelekea Makambako. After 2 days I went forth to Makambako. Wapendwa walitupokea kwa amani. Brethren received us in peace. Tukawa nao tena kwa siku mbili. I stayed with them again for 2 days. Nashukuru. I thank God. Walikuwa na amani. They had peace. Nami nikashukuru Mungu kwa upendo wao mkuu. And I thank God for their great love. Baada ya hapo walikuwa na ibada. After that we had a service. Ya Jumatano. That is Wednesday. Mtumishi wa Mungu. The servant of God. Akanisii. Really besought me. Niweze kufungua lile kanisa. That I launch that church. Nashukuru Mungu alinitia nguvu. I thank God who strengthened me. Nami nikatenda hivyo. And I did so. Kwa neno la mtumishi wa Mungu. By the word of the servant of God. Mungu alinisaidia. God really helped me. Nikaongea nao. I talked to them. Na nikafungua kanisa. And launched the church. Maana lilikuwa halijafunguliwa. Because it was not launched yet. Nashukuru sana Mungu kwa upendo wa wale wa ndugu. I'm so grateful to God for the love of them. Wamenikaribisha kwa furaha nyingi. They welcomed me with a lot of joy. Na wakanituma nilisalimie kanisa. And they sent me to send to share the church. Kwa hayo Mungu wa mama mwanzilishi awabariki sana. And may God of the founder bless you so much. Simame tupige makofi. Let us stand up and clap. Karibu mama nyumbani. Welcome mama. Amen. Amen. Karibu sana mama, karibu. Welcome so much mama. Hallelujah. Hallelujah. Hiyo safari aliyoenda mimi naijua. I know the journey she went for. Ni safari ndefu sana. It's a very lengthy journey. Kutoka hapa paka Temeke Dar es Salaam tayari. From here to Temeke Dar es Salaam already. Ni mchana kutwa. The whole day. Amen. Amen. Tena kutoka hapo Temeke Dar es Salaam. Then from Temeke in Dar es Salaam. Paka Makambako nako ni mchana kutwa. To Makambako the whole day again traveling. Maana safari hapa pengine paka Nakuru huko. Because it's very far, like from here to Nakuru. Kutoka hapo Temeke hapo unaenda Makambako. From Temeke heading to Makambako. Naona Nakuru unafika. I think you can estimate Nakuru very far. Mimi nilienda tu Temeke juzi narudi nilikaa siku mbili nasikia uchovu mwili wote. I went to Temeke the other day coming back I was feeling very tired. Niliwaza mama ni Mungu atamtia nguvu. So I thought it's God to strengthen our mother here. Amen. Amen. Tunashukuru sana kwa safari njema. We are grateful for the good journey. Kwa kulindwa. And being secured. Mungu amwanzilisha alimlinda. God of the founder secured her. Pamoja na wale walioko pamoja nao. Together with those who traveled with her. Kwa maombi yenu. By your prayers. Kwa wale wachache waliojua. The few who knew. Hata ninyi mliomba. You also prayed. Mlipowaambia yuko tu. When I told you she's just somewhere. Mlijua yuko nje. You knew she has traveled out. Amen. Amen. Najua mliomba. I'm very sure you prayed. Kwa hivyo tunashukuru Mungu wetu. So we thank our God. Wandugu wale na wadada Tanzania kule. Brethren in Tanzania. Wananipigia simu wanasikia kubarikiwa. They are calling me, they feel blessed. Tena wanasema wanasikia kusamehewa. Again they feel like being kwa forgiven. Kwa mama kanyaga kule. Our mother being there. Amen. Amen. Wanasema wanasikia kubarikiwa. They say they feel blessed. Kwa yeye kukanyaga kule. Our mother stepping there. Ni wayo wa mwanzilishi umekanyaga huko. That is a footprint of the founder stepping there. Kwa hivyo wana furaha nyingi wanapiga simu. So they are so happy and calling me. Kwamba wamesikia kubarikiwa. That they feel blessed. Tena kusamehewa na Mungu wa mwanzilishi. Forgiven by God of the founder. Furaha nyingi iko huko tena kubwa. Very great joy is in Tanzania.
Hallelujah. Hallelujah. Kabisa. That is it. Ndio nasema wanakwaya wanapoimba. That's why I say when choir members singing, vifaa msivibane. Don't limit their sound. Kienda huko nje makanisani. When you go outside churches, taona vifaa. You'll see the machines. Kanisa inaunguruma. The church is really loud. Sisi tuwe zaidi hapo. Let's be more than them. Amen. Amen. Mana vifaa vimnuliwa ili vimsifu Mungu. Because the machines were bought, we praise God with them. Vimsifu Mungu. They praise God. Ingine kuwe kuna kelele basi. Unless we have lakini kama sauti but if haina disturbance yoyote. No distortion. Wapewe sauti ya kutosha. Let them be given enough sound. Walio kwa microphone. The microphone has the guitarist, the drum set, vifaa viwe sauti ya kutosha, all the machines to be given enough sound. Kufunika huko kote Mariakani. And covering entire Mariakani. Maana tunakuwa tunamsifu Mungu. Because we are praising God. Ni wakati wa kumsifu Mungu. This is a time to praise God. Na kinasema msifuni Mungu kwa tarumbeta, kwa magita, kwa mazeze. And it says praise kwa God matari, with all the timbres, cymbals. Sauti za sifa na utukufu mwingi kanisani. Voices of praise. Inamfanya Mungu ashuke karibu. Make God to come down. Anashuka. He comes down. Anasema kuna nini huko? He says what is happening there? Mungu anashuka anakuja karibu. God comes down close to us. Usibane sauti wakati wa sifa. Don't limit the sound during praise. Hallelujah. Hallelujah. Ndio kumewekwa microphone hata huko chini. That's why you have the microphone lengo down. Lengo sauti za umma, sauti za wanakwaya ziwe juu watu wamsifu Mungu wetu. For people to be heard praising our God. Hallelujah. Hallelujah. Maana tulipewa sauti tumsifu. Because you are given the voices to praise him. Kwa hivyo wenye mitambo msibane sauti za waimbaji. Don't limit the sound. Vifaa magita. The guitarists or the machines. Yasikike kwa wingi. To be heard enough. Sauti zisikike kwa wingi. The sound to be heard enough. Ili Mungu wetu for our God ajengwe to be edified. Na Mungu akijengwa tangu sifa. And when God is edified from the praise. Basi tukija pala Mungu. So when you come to the gospel. Mungu anafanya kazi pamoja nasi. God does the work together with us. Ndio maana ya mitambo kusaidia sauti zetu. That is how we use the machines. Lengo sauti so that the voices isikike kwa wingi and the sound to be heard very far. Utukufu wa Mungu si kwa wanadamu. For the glory of God not man. Hallelujah. Hallelujah. Ndio kazi ya mitambo. That is the work of the machines. Tukiibana tunafanya hiyo mitambo haina kazi. When we limit them then we are not utilizing them. Hallelujah. Hallelujah. Na tukifanya hivyo tutampendeza Mungu. And once you do that will please God. Amen. Amen. Ndio tumeletwa tukumbushane. That's why we've been brought to remind ourselves. Tuko safarini. We are traveling. Tuko safarini ndugu zangu. We are traveling brethren. Safari ambayo hatujui mwisho wake ni lini. The journey that we don't know the destiny when it happens. Mwisho wake ni wapi? And where the destiny is. Na ni lini? When it is. Tuko safarini. We are traveling. Na hakuna ajuaye safari hii mwisho wake ni lini. And there's nobody who knows the end of this journey. Na itaishia wapi. And where will it end? Hallelujah. Hallelujah. Tuko safarini. We are traveling. Na hakuna ajuaye. And nobody knows. Safari hii. This journey here. Itaishia wapi na lini. Where will it end and when will it end? Hakuna ajuaye. Nobody knows. Ajuaye ni Mungu peke yake. Whoever knows is God himself. Ndio maana tunakuja kanisani. That is why we come to church. Kutayarisha safari hii. To prepare ourselves for this journey. Kila dakika tuwe tayari. Every fraction of a minute let's be ready. Kila nukta tuwe tayari. Everybody to be ready. Maana hujui itaishia saa ngapi. Because you don't know the end. Na ni lini na ni wapi. And when and where. Hallelujah. Hallelujah. Hujui ni lini na ni wapi. You don't know when, where, what time. When you sleep and woken up, unapanga ya kesho, you are planning about the tomorrow. Maana kila mmoja anataka aone kesho. Because everybody wants to see tomorrow. Kila mmoja anataka aone kesho. Everybody wants to see tomorrow. Kila mmoja anataka aone jioni. Everybody wants to see the evening. Lakini apangaye ni Mungu. But whoever plans is God himself.
Pangaye ni Mungu. Whoever plans is God. Ndio Paulo akasema. That's what Paul said. Kila mtakalo kulifanya semeni Bwana akipenda. Anything you want to do, say God willing. Ni yeye apende. It's him to love. Basi mkijua. So once you know. Ujui safari yako kikomo chake ni wapi na ni lini. You don't know the end of your journey and when will it happen. Wewe umepanga umekuja kanisani tena utarudi nyumbani. You're planning that you've come to church and you'll go back. Ndivyo unavyotaka wewe. That is how you wish for yourself. Lakini atakavyo Mungu wewe ujui mimi sijui. But you don't know the thought of God. I also don't know. Kila mmoja ndivyo atakavyo akitoka hapa. Everybody feels like atoka hapa atembee afike nyumbani. From here I'll go back home. Lakini apangaye ni Mungu. But whoever plans is God himself. Hallelujah. Hallelujah. Ndio ombi letu sisi. It is our prayer. Na ndio kutaka kwa kila mmoja. And that is how everybody desires to be. Lakini ukijua apangaye ni Mungu. But once you know so, whoever plans is God. Kila dakika. So every fraction of a minute. Na kila nukta. Every fraction of a minute. Fanya bidii. Be diligent. Uwazayo. What you think. Na utendayo. And what you do. Yapendeze huyo apangaye Mungu. Let it please him who plans God. Amen. Amen. Kila dakika, every minute, kila nukta, every fraction of a minute, tafuta kuhakikisha, seek to prove, uwazayo, what you think, na utendayo, and what you are doing, yanampendeza, are pleasing, yeye, him, anayepanga, who plans. Maana huna guarantee, because you are not guaranteed, guarantee na Mungu, the guarantee is with God himself. Ndio maana twaja, that's why we come, kuimarisha hatua zetu. 24 our strides. Na kupima hatua zetu. And measuring our strides. Kipimo neno la Mungu. The measure is the word of God. Kipimo chetu na mizani yetu neno la Mungu. Our scale is the word of God. Kipimo chetu na mizani yetu. Our measure and our scale. Ni neno la Mungu. It's the word of God. Hallelujah. Hallelujah. Lineno hapo neno la Mungu. Whenever it's ministered, the word of God. Unaangalia. You look around. Ni wapi pamepungua? Where are you limited? Ni wapi nimepungua? Where are you deficient? Ni wapi niko nyuma? Where are you behind? Ni wapi nimetoka nje? Where are you out of track? Ni wapi nimeenda nje ya barabara? Where have you gone out of track? Narudi kwa njia. Then you come back to the neno right track. Neno kumrudia Mungu. The word returning unto God. Ndio tuko nalo. That is the topic we still have. Ndio tumekuja kwa mizani ya Mungu. We've come to the scale of God. Hallelujah. Hallelujah. Una guarantee. You are not guaranteed. Ya kikomo cha safari kwa sababu una pesa. About your journey because you have money maybe. Kama ingekuwa if it would mtu waweza nunua. One can buy. Kuishi duniani. Life in this world. Miaka ile unataka. The years you wish for yourself. Basi kila mmoja angenunua. So everybody would have bought. Maana watu hela wanazo. Because people have money with themselves. Kila mmoja angefanya bidii apate hela. Everybody would have worked hard. Lengo anunue miaka mingapi nataka niishi hapa duniani. To purchase more years to live in this world. Lakini apangaye ni Mungu. But whoever plans is God himself. Haijalishi una bilioni ngapi. It doesn't matter the billions you own. Maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Your life is under the hands of God. Ndio ukilala ukiamsha shukuru Mungu. That's why when you sleep woken up thank God. Ukilala ukiamsha shukuru Mungu. Sleep woken up thank God. Ukilala ukiamsha shukuru Mungu. You sleep woken up thank God. Ukilala ukiamshwa. When you sleep and woken up. Shukuru Mungu. Thank him God. Hallelujah. Hallelujah. Ujisikie uko salama. Feel yourself. Maana umemwamini yeye aokoaye. Because you believe in him who saves. Ujisikie uko salama. Feel yourself. Maana watembea katika njia zake. Because you are walking in his ordinances. Ujisikie uko salama. Feel yourself. Kwa sababu umemwamini yeye Bwana Yesu. Because you believe in him Jesus aokoaye. Christ. Who saves. Ujisikie uko salama. Don't feel yourself. Maana account yako imejaa pesa. Because your account is full of money. Kinasema chuo. The Bible says. Fedha yao. Their silver. Wala dhahabu yao. Or their gold. Haitawaokoa. Won't save them. Siku za shida. In the days of trouble. Hazitawaokoa siku za trouble. It won't save them in days of trouble. Fedha yao wala dhahabu yao. Their silver or their gold. Haitawaokoa siku ya taabu. Won't save them in the days of tribulations. Lakini Bwana Yesu. But the Lord Jesus. Bwana Yesu. The Lord Jesus. Ndiye mwokozi wetu. He is our savior. Ukimtumaini yeye. When you trust in him. Ukimtegemea yeye. When you depend on him. Ukimtumaini yeye. When you hope in him. Ukimtegemea yeye. When you trust in him. Kumwamini yeye. What do you believe in him? Na kutii. And obey. Kuamini. Believing. Na kutii. And obeying. Kuamini. Believing. Na kutii. And obey. Ndio silaha. That is the armor. Hallelujah. Hallelujah. Ndio silaha hii. That is the weapon. Kuamini. You believe. Na kutii. Then you obey. Bas. That is it. Baba mmoja akamwendea Bwana Yesu. One father went to the Lord Jesus. Ana mwanawe. With a child. Yuko hatari ya kufa. Very risk and critical to death. Yakida ana pesa zote. This is a judge with all the money. Akaenda kwa Bwana Yesu. He went to the Lord Jesus.
Ametafuta kila njia ya uzima hapati. Having sought for all ways of life, he Yesu never got it. Yesu akawa amerudi Kana ya Galilaya. Jesus had went to the coast of Galilee. Kule alikofanya ishara ya kwanza kugeuza maji kuwa divai. Where he performed the first miracle, turning water to wine. Na Yesu akawa ametembea huko tena. The Lord Jesus had visited that village again. Baba mmoja akaja akida. One father came a judge. Ni akida, ni mkubwa. He was a senior person. Mali anayo. He had the money. Lakini mali alionayo. But the wealth he had. Haikuokoa mwanawe, iko hali ya kufa. Didn't save his critical child. Akamwendea Bwana Yesu. He went to the Lord Jesus. Aliposikia kwamba amekuja huko Uyahudi. When he heard that Jesus had gone, Bwana naomba ushuke na kusi ushuke. He said, Lord, I beseech you to come down. Ushuke nami twende Kapernaum nyumbani kwangu. That you go to Capernaum, my home. Ukaniponyee mwanangu yuko hali ya kufa. And heal for me my critical child. Oh. Right. Mwanao yuko hali ya kufa. So your child is in critical condition. Nishuke na wewe niende huko. Hey. I go down with you, fine. Yesu akamwambia. Jesus told him. Enda mwanao amepona. Go, the child has been healed. Enda. You go. Mwanao amepona. That child has been healed. Yeye lake alitaka ashuke na Bwana Yesu aende naye. He wanted to go with Jesus down to his home. Yeye amemfuata Bwana Yesu. He has followed the Lord Jesus. Aende naye. To walk with him. Ashuke naye aende naye Kapernaum. Go down with him to Capernaum. Akamponyee mwanawe. And heal for him his son. Lakini Yesu akamwambia baba. But Jesus said, you father. Enda. You go. Mwanao amepona. Your child has been healed. Kinasema baba huyu. The Bible says this father. Alisadiki. Trusted. Na akaondoka akaenda. And left going. Ile lake akaliacha ile. He forsook his own day. Akaamini kwamba. He believed that. Maneno ya Bwana Yesu aliyosema. The words of the Jesus. Niende mwanangu amepona. I go, my child has been healed. Akaondoka akaenda. He left and gone. Na alipofika nyumbani. And when he got to his home. Akaona watu wanamlaki. He saw people cheering. Walipomuona ndiye yule gate B anakuja. When they saw him from far coming. Wakaanza kumkimbilia. They started running unto him. Wakaanza kumkimbilia. They started running unto him. Akadhani sasa wanamkimbilia. He thought maybe they are running unto him. Ndio wananiletea habari njema. Are they bringing me a good news? Au ni mbaya? Or maybe bad news. Lakini akaona wanamkimbilia na furaha. But he saw people running unto him with joy. Karibu, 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 karibu. Welcome and welcome, welcome. Karibu, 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 karibu. Welcome so much. Hallelujah. Hallelujah. Ni nini? What is happening here? Ah, mwanao ni mzima. You know your child is okay. Tangu saa ngapi? From what hour? Tangu saa 7 jana za mchana. From yesterday 7th hour. Na saa hiyo 7 za mchana. And that 7th hour. Ndipo Yesu alipomwambia. That's when Jesus told him. Enda. You go. Mwanao amepona. Your child has been healed. Inasema chuo akasadiki. The Bible says he trusted. Neno kutii. The word obey. La Bwana Yesu. Of the Lord Jesus. Alipojaliwa kutii. When he was unable to obey. Alipojaliwa kuamini. When he was unable to believe. Akaondoka akaenda. He left. Akaacha lake. And forsook his day. Kwamba ni aandamane na Bwana Yesu. That he was to go with the Lord Jesus. Akawekee mwanawe mikono. And lay his hand on the child. Akasadiki. He trusted. Na mwanawe akapona. And the child truly was healed. Ndio mimi nikiona mtu anachelewa leo. When I see one late today. Najua hakusadiki la Mungu. I know he never trusted in the word of God. Maana Yesu ni yule jana. Because Jesus is the same yesterday. Na leo na milele na milele na milele. And today and forever forever more. Hallelujah. Hallelujah. Mama mmoja juzi akapiga simu. What mother the other day called? Kutoka pande za Busia sijui ni wapi. From this side, I don't know Busia. Anasema na mwanangu uko America. Kwa America kuna mwanangu. Have my child in America. Anaumwa na kichwa. Having serious headache. Hata ni kama yuko kifoni. As if he's close to death. Ndugu zake wanalia, mama analia. His siblings are crying, the mother is crying. Sasa tufanyeje? Now what should we do here? Naomba muombe. I ask you to pray for him. Huko America wamejaribu kila njia. In America they've tried all the facilities. Kichwa kinatwanga hata yuko hali mahututi. The head is aching so seriously today. Haya fungeni macho. Now you close your eyes. Tukaomba Mungu wa. Then we pray to God of katika Kristo Bwana wetu. God of the founder in Christ our Lord. Kawaambia haya aminini mwana amepona. I told them you believe your child has been healed. Haijalishi ni mbali America. It doesn't matter the child is far in America. Mkono wa Bwana ni mrefu. The hand of the Lord is so long. Inasema akiunyosha anapona. It says when he strengthens he anaponya hata walio mbali. He heals even those who are far. Jana akapiga simu ana furaha mama. Yesterday she called very happy the mother. Anasema mwana huyo. She said the child. Ni mzima, ni mzima, ni mzima, ni mzima. He's very much okay and very much okay and healthy. Sijui nifanyeje kwa Mungu huyo wa Mungu. I don't know what should I do to God of the founder. Nitamtolea shukrani Mungu wa mama mwenyewe. I'll give thanks to God of the founder. America. Very far in America. Wakashadiki Yesu ni mwenye uwezo. They trusted Jesus is able. Kama wewe uamini, if you don't believe, walio America wataamini. Those in America will believe. Huwezi kuzuia watu wasiokuwa. You can't stop people from healing.
Hallelujah. Hallelujah. Kama wewe waamini. If you don't believe. America. America. Wamepona kwa jina la. They've been healed in the name of Jesus. Maana waliamini Yesu. Because they believe in Jesus. Tusomee Johana. Read for us John. Tumeanza lakini lengo langu leo ni kumrudia Mungu bado. My topic today is returning unto God. Tusomee Johana 4:46 uteremke hapo chini. John 4:46 downwards. Nikushuhudie kidogo kabla sijaenda kwa lengo. I testify to you before we go to our main topic. Kwa America. If America. Mama yuko hapa Kenya. The mother is in Kenya. Lakini kwa imani yake. But by her faith. Anaamini wa ndugu wakiomba huko Mariakani. She believes when brethren pray in Mariakani. Mwanangu atapona. My child will be healed. Na kwa imani yake mwana akapona America. By her faith the child was healed in America. Kichwa kinatwanga wamejaribu kila njia. The head was aching seriously. Wako uzunguni penye kila matibabu ambako ndio watu wanakimbilia. They were abroad where people were looking for yote. With all the experts. Hakuna njia. No way out. Wakamkimbilia Mungu wa. They ran to God of the founder. Ni mzima paka kesho. The child is okay even today. Amepona. The child has been healed. Tusomee. Read for us. Johana 4:46 teremka hapo chini. John 4:46 downwards. Basi alifika tena Kana ya Galilaya. Hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana ushuke asija kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa kishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo, nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu mwanao yu hai, akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi kufika Galilaya. Ndio. So Jesus came again into Cana of Galilee where he made the water wine, and there was a certain nobleman whose son was sick at Capernaum. When he heard that Jesus was come out of Judea into Galilee, he went unto him and besought him that he would come down and heal his son, for he was at the point of death. Then said Jesus unto him, except ye see signs and wonders, ye will not believe. The nobleman saith unto him, sir, come down, lest my child die. Jesus saith unto him, go thy way, thy son liveth. And the man believed the word that Jesus had spoken unto him, and he went his way. And as he was now going down, his servants met him and told him, saying, thy son liveth. Then inquired he of them the hour when he began to amend. And they said unto him, yesterday at the 7th hour the fever left him. So the father knew that it was that same time hour in the which Jesus said unto him, thy son liveth, and himself believed, and his whole house. This is okay. Hallelujah. Hallelujah. Neno kusadiki. The word trusting. Mtu yule akalisadiki. This man trusted. Ile neno aliloambiwa na Bwana Yesu. The word is he was told by the Lord Jesus. Enenda. Go thy way. Mwanao yuko hai. Your child liveth. Akasadiki. And he trusted. Akaondoka akaenda. He left going. Hakusema kwa nini ashuki na mimi. He didn't say why is he not going with me. Maana yeye alienda. Because he went to him. Anataka Bwana Yesu. He wanted Jesus. Ashuke na yeye paka nyumbani. Come down to his home. Akamponyea mwanawe. And heal his son. Lakini akaambiwa enenda. But he was told you go. Mwanao amepona. Your child is okay. Akaondoka akaenda. He left going. Akalisadiki hilo neno. He trusted in the word. Kinachofanya kazi ni imani. What works is faith. Kutii. Obeying. Enenda. Go thy way. Akatii. He obeyed. Akaamini. And believed. Mwana akapona. The child was healed.
Hallelujah. Hallelujah. Ndio, ukiona wewe unakosa mema. That is why when you say you are missing good things. Na kila siku unafundisha. And every time you're taught. Unakutii. You don't obey. Unakuamini, unakutii. You don't believe, neither do you obey. Hapa nani hapa? In you. Unakutii. You don't obey. Hallelujah. Hallelujah. Na ikiwa hili uliongezwa hili. And if what you commanded in. Na ile umeongozwa kwalo na mhubiri. You are guided in by the preacher. Kama limetoka kwa Mungu. If it come from God. Kama la akili yake. If it is his own understanding. Lakini kama limetoka kwa Bwana Yesu. But if it come from the Lord Jesus. Ndivyo ameongozwa. That is how he has been guided. Umekuja kweli wewe mwenyewe. You've come yourself fine. Waona shida yangu hii. You see my problem here. Ni mhubiri aniombee. The preacher has to pray for me. Ndivyo unavyoona. That is how you feel for yourself. Na yeye aongozwa na Mungu. And is guided by God. Pengine lafaa mafundisho. Maybe you ought teachings. Sila maombi ni la kufundishwa. Not a prayer but a teaching for you. Ni upewe elimu ya Mungu. You ought to be given the knowledge of God. Ndivyo Roho ametaka hivyo. That is how the Spirit has wanted. Na ujaliwe kutii. And be able to obey. Utaona uzima ndio huu. You'll see the wellness. Utaona umepata haja ya moyo. You'll see yourself getting your heart inside. Ikiwa ni la mwanadamu. If it is of a man. Ni la akili yake. His own understanding. Utafaulu. You won't succeed. Lakini kama vile alivyokuongoza. But if how he guided you. Ni Mungu ndiye aliyemuongoza hivyo akuongoze hivi. It's God was guided him to guide you that way. Na wewe ukanushe. And you to cancel. Usiamini. And fail to believe. Basi utafaulu. So you won't succeed. Hata ukaenda wapi. However you wind around. Naaman akamwendea. Naaman went mtumishi wa Mungu Elisha. To the servant of God Elisha. Lake his mtumishi wa Mungu apitishe mkono. Was the man of God to strike his hand. Mahali palipo na ukoma. Where he had the leprosy in his body. Mtumishi wa Mungu hata hakutoka nyumbani. The servant of God didn't come out. Alipoambiwa kuna mtu anakutaka. When he was told there's somebody seeking for you outside. Akuone. At least to meet you. Akamwambia mwambieni. He told them, you tell him. Akaoge mara saba Yordan. To go wash himself 7 times in Jordan. Akakasirika. He was angry. Hakusadiki. He didn't trust in that. Hakuamini. He didn't believe. Akaondoka na hasira. He left angry. Hakujaliwa kuamini. He was not able to believe. Hakutakasika. He was not cleansed. Lakini uzuri alipofika nyumbani kwake. But good enough when he got to his home. Wanafunzi wakamwambia watumishi wake. His servants told him. Mbona umerudi na ukoma wako baba? Why have you come back with the leprosy? Je, Elisha hukufika kwake mtumishi wa Mungu? Didn't you get to the man of God Elisha? Akasema nimefika kwake. He said I've got to him. Lakini amenitendea madharau. But he has despised me. Kwani? Why? Badala ya kutoka nje. Instead of coming out. Apitishe mkono mahali pa ugonjwa. At least to pass his hand where the leprosy is. Ameniambia nikaoge mara saba Yordan. He has told me to go and wash myself in Jordan 7 times. Na kumbe hilo ni la unabii limetoka kwa Bwana. Yet that was the prophecy from the Lord God. Basi wale watumishi walimaka sana. So the servants were shocked, dear. Je, angekwambia umpe milioni moja si ungempa? Would he have told you to give him a million? Would have given him a million. Angekwambia umpatie laki moja. Would he have told you to give him 100,000? You have got told him. Na alikuwa nazo kweli. Until he had the money. Watumishi wakamwambia sivyo. The servants told him that's not the case. Asemalo yule. What the man of God says. Limetoka kwa Mungu. Has normally come from God. Ungetii. Would you have obeyed? Ungetii baba yetu. You would have obeyed father. Akajaliwa kuamini. He was unable to believe from there. Akatubu kule moyoni. He repented in his heart. Mungu nisamehe kwa kutotii mtu wa Mungu. God forgive me for not obeying the man of God. Alilolambia ni la Mungu. What he told me came from you. Na mimi nilikasirika. And I was in a rage. Akarudi kule moyoni. He returned. Akajaliwa toba. In his heart he was unable the repentance. Akajaliwa toba. He was unable the repentance and obeyed. Akaenda mtoni. Then went back to the river. Yordan. That is the river Jordan. Mara saba. 7 times washing himself. Ngozi ya mwili wake ikawa safi. The skin of the body was clean from there. Ngozi ya mwili wake ikawa safi. The skin of the body was clean. Ngozi ya mwili wake. The skin of his body. Ikawa safi. Became soft. Paka kesho ni safi. Even today is still there. Yeye amekuja na neno ku. He came. Yesu ashuke aende naye. Jesus to come down and walk with him. Lakini Bwana Yesu akamwambia wewe enda mwanao. But Jesus told him you go your son liveth. Ana Yesu alikuwa na programs zake. Because Jesus had his own programs, no. Amezipanga. He had planned his own programs. Sasa aache programs zake. Now to forsake his commitments. Akusikie wewe ni and listen to that we walk together to your home. Haja yako si mwanao apone. You just desire a child to be healed, okay? Enda amepona. You go your child is okay. Ndio wengi makosa haja zenu. That's why many are missing your desires.
Kwa kutokuamini, kwa kutotii. For not obeying and believing. Hallelujah. Hallelujah. Baba umoja wiki iliyopita, sijui ni Jumatano, sijui ni. One father last week, I don't know, on Wednesday. Ni Jumaine. I don't know, Tuesday. Akapiga simu. He called again. Nani pastor wetu hapa? Our own preacher here. Sijui ni mkewe vile, sijui ni mwanawe. I don't know his wife or his daughter. Huko bara huko. Very fine up country. Akasema. He said, Pastor, servant of God. Nina mzazi hapa. I have a parent here. Mimba imepita miezi tano. Expectant, 5 months later. 9 months. Jumulisha na tano ni miezi 14. Then plus 5, 14 months. Mwana yuko tumboni hajazaliwa. The child not born in the womb, 14 months. Tumekuja kwa wakunga. We've come to the midwives. Wanasema haiwezekani paka wakunga. They say it's impossible until operation. Tena huyo mwana huko ndani sijui wanasema amezongwa na sijui. And they say that the fetus in the womb has been followed by instances. Sasa? So? Hapana. No. Tunaomba utuombee kwa Mungu wa. We ask you to pray for us to God of the founder. Maana yeye ni Mungu wa kazi. Because he's God of works. Oh. Right. Miezi 14. 14 months. Na wauliza mlihesabu vizuri? Ndio. I asked them, did you count well? Yes, we counted. Miezi 9 iliisha. 9 months ended. Paka huu ni watano. Now this is the 5th month after. Mwana hajazaliwa. The child is not born yet. Nikakumbuka ushuhuda wa Pastor Zia. I remembered Pastor Zia's testimony. Kwa Bungoma huko. In Bungoma. Alikuja mama mgeni mwenyewe alikuja kwake. A newcomer member in church came to her, to him. Sijui huyo mwana alikuwa amemaliza mwaka, sijui alikuwa amemaliza nini. I don't know, the child has stayed for more than a year. Ana mimba tu haizaliwi. Just pregnant, not giving birth. Sijui ni miezi ngapi. I don't know how many months are passing. Hata yaonekana kama mwambimba. Sounded like she's pregnant or not. Lakini ni mimba. But it was a pregnancy. Na alipoombewa. And when she was prayed for. Na mama huyo alikuwa mgeni mwenyewe kabisa. That mother was a newcomer in church. Amefanya kushuhudiwa. She was just testified to. Na akaenda akajifungua mtoto. She went and gave birth to a child. Basi nikakumbuka huyo. So I remember that testimony. Ni Mungu wetu huyo wa missionary huyo. That was our God of missionary. Ah, tutamuomba. Then we'll pray unto him. Namwambia pastor fungeni macho. I told him you close your eyes wherever you are. Kama mnaamini Mungu wetu anaweza kufanya kazi. If you believe our God can work. Miezi 14. 14 months. Ingine Mungu alikuwa hajamaliza kazi yake sasa amemaliza. Maybe God had not finished his work, now he has finished up his work. Niamini nini? But you believe. Mungu atafanya kazi sawa na imani yenu. God will work in accordance to your faith. Tuombe uombe. We ask you to pray fine. Azaliwe bila upasuaji. To be born a normal delivery. Maana wanasema ni mkubwa mno. Because they say the child is so big in the womb. Oh, okay. Haya tukaomba. Now we prayed. Mungu yule wa Ibrahimu, Isaka na Jacobo. The same God of Abraham, Isaac and Jacob. Na Mungu wa baba yetu mwanzilishi. And God of our founder father. Ale who mpa yule gave jamzito kule Bungoma wa miaka sijui ni mwaka. One pregnant woman in Bungoma for more than a year. Na more than a year. Mtimizie. Fulfill for sawa sawa na imani yao. According to their own faith. Maana wewe ulisema. Because you say. Ukileta wana karibu na kuzaliwa. When you bring children close to birth. Tazalisha. You shall bring forth. Kwa utukufu wa jina lako. For the glory of your name. Tukuza jina lako Mungu wetu. Glorify your name, our God. Katika Kristo Bwana wetu. In Christ our Lord. Alhamisi akapiga simu. Come Thursday she called again. Akasema pastor. He called and said, pastor. Una muujiza huko. There's a miracle here. Mwana amezaliwa. The child has been born. Amezaliwa na tayari amefungua macho. And already the eyes are open. Na nywele zimejaa kichwani. And the hair is full on the head. Amezaliwa mwana. The child is born already. Hallelujah. Hallelujah. Mwana amezaliwa. The child has been born. Na nywele zimejaa kichwani maana amepita na mwana wa umri wa miezi 5 ndani ya tumbo. And the hair is full on the head 5 months after 9 months, that is it. Amezaliwa tayari amefungua macho. The child born already, the eyes are open looking around. Anawaambia Bwana asifiwe. Telling them praise God. Amen. Amen. Yuko na mwanawe. The child. Anasema mwana mkubwa. They say a very big boy. Na akazaliwa kwa njia ya kawaida. Normal delivery. Kinyume na akili za wanadamu. Contrary to human understanding. Okay. Mwana wa umri miezi 5 ndani ya tumbo. A child 5 months old in the womb. Ah. Really? Kwa nini Mungu wetu anafanya haya? Why is our God doing all this?
Ili hata kama ulikata tamaa anga. That even if you despair. Umurudie Mungu. You return unto God. Moyoni mwako. In your heart. Umurudie Mungu wetu. Return to our God. Hallelujah. Hallelujah. Kama umefika mahali umekata tamaa. If you go to a point and despair. Wasema ishara zilikuwa zamani. You say the signs were meant in the Yesu past. Yesu Kristo. Jesus Christ. Yeye yule jana. Is the same yesterday. Na leo. And today. Na milele. And forever. Na milele. And forever. Na milele. And forever. Na milele na milele. And forever and evermore. Yani mwana amezaliwa yuko. You know, miezi mitano tayari. A child born umri wake. A child born already 5 months old. Sasa huyo ana umri wa miezi mitano tayari. Now this one is already 5 months old. Hata hiyo birth yake atakana iandikishwe. Amen. Amen. Ya iandikwe mbele na miezi mitano. The birth certificate is to be written 5 months after. Hallelujah. Hallelujah. Maana tayari humo tumboni ameishi miezi mitano. Because already in the womb he stayed for 5 months. Alafu wasema then you say, kwa Mungu kuna mambo mengine ni magumu. That's some things that impossible to go. Baba huyu akasadiki. This father trusted. Alipoambiwa enda mwanao amepona. When he was told you go your child. Wewe wachelewa maana unayoambiwa ya Yesu. You are late because what you are told of Jesus. Sadiki. You don't trust in them. Kama ni ya mwanadamu. If it's of a man. Ukiyapinga utakuwa salama. When you oppose it be safe. Lakini kama ni ya Mungu. But if it is of God. Yosia tasadiki. And you fail to trust. Kuna kitu kitafanyika. There's nothing will happen. Maana hapo mwanzo kulikuwa nani? Because at first there was a word. Na neno alikuwa kwa Mungu. And the word was from God. Na neno alikuwa Mungu. And the word was God. Yeye alikuwa uzima. He was life. Bila yeye, without him, hakuna kilichofanyika chochote kile. Nothing whatsoever happened. Kwa hivyo uwe humu ujaliwe kuamini neno la Mungu. So be able to believe in the word of God. Ujaliwe kuliamini neno la Mungu. Be able to believe in the word of God. Ujaliwe kuliamini neno la Mungu. Be able to believe in the word of God. Ujaliwe kuliamini neno la Mungu. Be able to believe in the word of God. Utakuwa salama. You shall be safe. Hallelujah. Hallelujah. Utakuwa salama. You shall be safe. Utakuwa salama. You shall be safe. Ndio huu ni wakati wa kumrudia Mungu. That's why this is a time to return to God. Maana wengi mmeenda mbali na Mungu. Because many have gone so far away. Mwana mmoja akaenda kazini. One went to work. Wameitwa kwa mahojiano ya kazi. One were called for interrogations. Kijana wetu tu hapa. Our own boy right here. Amezaliwa huko Kokokani. Born right in Salvation. Ameenda kwa Wahindi. He went to the Indians kwa mahojiano ya kazi. To be interrogated and employed. Na mwingine, there was another one there. Lakini yeye ana grade 1, but he had grade 1. Na kuna mwingine wa grade 2, and another one had grade 2. Na wengine grade zingine za huko chini. And other grades down there. Hata yeye ana hakika ya kwamba. He was very certain. Ana hakika moyoni mwake kwa kwamba. He proved in his heart. Hii kazi nitaipata mimi maana mimi ni grade 1. That I'll get this job because I have grade 1 with me. Maana wote ni chini yangu. Because all are down and grade 2 kuendelea huko. Beneath me, grade 2 down there. Lakini ajabu. But wonders are. Baada ya mahojiano. After the interrogation. Yule grade 2 ndiye akachukuliwa. Grade 2 was employed. Mwindi naye akajua. The Indian knew. Huyu wa grade 1 huyu. This with the grade 1 here. Lazima ana maswali moyoni. He must be questioning in his heart. Labda yule grade 2 amefanya maneno. Maybe one grade 2 has bribed somewhere. Akamwita. Then he called him, come. Mwambie kijana njoo hapa. He told him, young man, come here. Najua wajua wasikia kufadhaika moyoni. I know you feel dismayed in your heart. Maana hakika ulijua nitakuchukua. You certainly knew I'll employ. Maana wewe ni grade 1. Because you have grade 1 with you. Lakini but sikukuchukua. I didn't employ you. Nimechukua huyu wa grade 2. I've employed one with grade 2 here. Unajua kwa nini? Do you know the reason behind? I don't know. Muhindi akamwambia, the Indian told him, mimi nina nyota hapa ndani ya kichwa yangu. I have a star in my head. Nikiangalia mtu namna hii, when I look at you, huwa inaniambia huyu anaweza. Normally the star tells me you are able. Maana ana Mungu. Because you have God in you. Anaweza kuongoza wengine. You are able to lead others. Na nyota hapa ndani inaniongoza. I have a star in me leading me. Na nyota hiyo, and that star imeniambia wewe uwezi. Has told me you are not able. Pamoja na grade 1 wewe. Together with grade 1 you are not able. Lakini imeniambia wewe grade 2 anaweza. But he has told me one with grade 2 is able to work. Ndio usishangae. Don't be surprised. Mimi kuchukua wewe grade 2. I am employing this one with grade 2. Maana because ili mtu uone mema ni uwe na Mungu. For one to have good things you must have God. Na Mungu mmoja. And not only one. Na miungu mitano. You should have 5. Kijana akashangaa miungu mitano. The boy was surprised. 5 gods why? Hai. Okay then. Mwindi akamwambia wajua miungu hiyo mitano ni ipi? The Indian told him, do you know the 5 gods? Ah, sijui. No, I don't know. Mungu wa kwanza. The first god.
Ni yule muumba wa mbingu na nchi na yote vilivyomo. Is the creator of the heavens and earth and everything. Mungu aliye juu. God above. Uwe naye. You have him in you. Kwa naye maana yake. Having him is. Kutii maagizo yake. Obeying his statutes. Mungu wa pili. The second God. Mamako. Your mother. Aliyekuzaa. Who begat you. Kutoka tumboni. From her womb. Awe hapa moyoni mwako. To be in your heart. Mungu wa tatu. The third God. Ni babako. Your own father. Akukuzaa. Your biological father. Awe hapa moyoni mwako. To be in your heart. Mungu wa nne. Fourth God. Ni mkweo. Your in-law. Kama ulioa. If you are married. Baba mkwe au mama mkwe. Father-in-law or the mother-in-law. Wawe hapa moyoni mwako. All of them to be in your heart. Hao wote wameunganishwa. All of them are combined. Maana yake mkwe awe ndani yako. That means the in-law to be in your heart. Umeoa mwanawe. You've married his daughter. Huyo naye ni mzazi. That is your parent too. Lakini wasema nimeoa mkwe. But you say, kwa wewe si mamako. I married you, not your mother. Usiniambie mamako ana njaa. Don't tell me your mother is hungry. Nilikuwa nilishe wewe au mamako. Was that to feed you or your mother? Maana yake. That means. Hao nao. Them too. Uwaridhishe. You should please them. Ni Mungu wa nne huyo. That is the fourth God. Baba mkwe na mama mkwe wameunganishwa pamoja. The father-in-law and the mother-in-law combined together. Mungu wa tano. The fifth God. Mkeo. Your wife. Una plus plus zote. Whatever plans you have. Na mipango yote. And all extreme plans. Una ujuzi wote. You have all the skills. Kwa kufanya biashara. To conduct business. Lakini mke humuoni kitu. But you don't value your wife. Unamdharau. You are despising her. Unampiga mateke. You are kicking her away. Bas, that is it. You will never succeed. Ah, kijana akatoka machozi. The boy wept. Akiangalia ni kweli. Looking around is very true. Mungu wa kwanza, the first God, ni Mungu aliye juu. Is God above. Wa Abraham, Isaac na Jacob. God of Abraham, Isaac and Jacob. Mungu wa pili ni babako. Second God is your father. Kinasema heshimu. It says honor them. Wa tatu ni mamako. The third one is your mother. Ulilala tumboni miezi 9. That you stayed in her womb for 9 months. Akesha macho. And she stayed overnight awake. Kukulea wewe. Bringing you up. Tena usimuone kitu. Then you devalue her. Baba usimuone kitu. Not to value mama, your father. Mama usimuone kitu. That you disrespect your mother. Mungu wa nne. The fourth God. Baba mkwe au mama mkwe. The father-in-law and the mother-in-law. Ndiye Mungu wa nne huyo. That is the fourth God. Au mama vya. Or maybe the au baba vya. The father-in-law or the mother-in-laws. Kama mtu uliyeolewa. If you are one in marriage. Wataka amani na baraka. You want peace and blessings. Wa nne wa tano. The fifth one. Mkeo. Your wife. Bawa ndugu hao. Two brothers. Ah. Okay. Basi. So ni mama yake ananiambia hivyo basi. That was the mother testifying unto me. The other day on Sunday. Akanambia mwanangu alinyumbana na chochote. She told me my child came back. Na ni mwana aliyesha hapa azaliwa hapa. That is a child born right here. Lakini anahubiriwa na Wahindi. But preached to by the Indians. Ndio ninyi mko hapa hapa. That's why you are right here. Mweza kuona tunawaombea kazi. We may be praying for your employment. Chozi jioni jioni kila siku. Every evening. Eh, Mungu wanangu hawa. God of the founder my children. Jana wetu hawa. Our boys and girls here. Lakini kama mna maneno fiche. But you have things hidden in that. Baba hayumo ndani mwako. Baba hayuko ndani mwako. That way your father is not in you. Na hivyo utii Mungu aliye juu. And that way you don't obey God above. Hata unaimba kama kinanda. However you sing like melodies. Lakini una maneno fiche. But you have things dark and hidden. Utoke hapa. You live here. Uende kwa migoka. You go to mugoka. Uende kwa bangi. You go to bank. Uende kwa mpango ya kando. You go to affairs out of hivyo marriage. Hivyo unadharau mamako. That way. Hata kama hajui. Even if he doesn't know. Utabarikiwaje? How will you be blessed? Hallelujah. Hallelujah. Tabarikiwaje? How will you be blessed? Maneno ambayo unayafanya. Something you're doing. Na unajadhari mama asijue. And you are cautious your mother not know. Hallelujah. Hallelujah. Hivyo. That way. Huna mama hapa ndani. You don't have your mother. Huna baba hapa ndani. You don't have your father. Ndio mtaona maisha yenu hayana heri. You'll see your life is not blessed. Maana Mungu aliye juu. Because God above. Mwamuhalifu. You are rebelling him. Na huyo aliye chini baba na mama. Your father and your mother. Mwamuhalifu. You are rebelling them. Hamna radhi ya wazazi. You don't have their contentment to you. Baba na mama. Your father and your mother. Na kama umeoa. And if you married. Uwe na radhi ya wazazi. Baba mkwe mama mkwe. Have the contentment of the father-in-law and the mother-in-law too. Baba vya mama vya. Father-in-laws and mother-in-laws. Akikuonya wasema mimi bado sitaki mambo ya kwenu ndugu siyataki mimi. When they warn you say leave me alone. Mama ni mtu mkali ananionya onya sijui. I don't know your mother is warning me. Siendi huko nyumbani. I won't go to your home. Mamako.
Your mother. Mama ako nani? Si wewe your, si mama your mother. Mama so it means she's not your mother, but her mother. Sasa wamfundisha huyu adharau mama. So you're teaching this lady here to despise her mother. Wamfundisha ndugu achukie mama yake babake. Teaching a brother to hate his brother and even not to go to the home. Sasa yeye akikaukiwa. So when he dries up. Ndio wewe utapata kula. Will you have the food for yourself? Yeye akichukia mama yake ndugu. If he hates his mother. Mana wewe wamfundisha. Because you're teaching him. Mama achukie mama. To hate the mother. Sasa yeye akichukia. Now if he hates. Na muite mbaya vile wewe unavyo mnambaya. And call her evil like you call her evil. Akaukiwe njia zake. And his ways to be devastated. Biashara isiendelee. The business not to move well. Ndio wewe utafanikiwaje? How will you prosper yourself? So ili ufanikiwe chini ya jua. For you to prosper under the sun. Miungu mitano uwe nayo. Five gods have them with you. Nikaokoka nami siku hii. I was saved that day. Hallelujah. Hallelujah. Ndio mimi nilikuwa na mama mkwe hapo. That's why I had the mother-in-law. Tukamlea. We really took care of her. Tangu nyumba ni ya udongo. From the muddy house. Tukawa tuajenga. We were constructing. Tukaezeka yeye. And roofed. Alikuwa hatokitoki nyumbani saa yote. She never used to leave the home time to time. Hasa siku moja. So one day. Tukatoka nje. We got out. Tujahamia ndani. We had not moved into that kamutua house. Kamtoa nje anaoka anaoka moto. We brought her out at least basking on the sun. Akasema na hii nyumba ni ya nani? She said whose house is this? Ndio kaambia ni yetu. Ah, we said it's ours, okay? Asante Mungu awabariki sana. Thank you, may God bless you so much. Hallelujah. Hallelujah. Akasema ninyi mna Mungu. She said you have God with you. Nikajua alikuwa yeye anapenda soda ya baridi. I knew she loved very cold soda. Tena ile ya stony. The stony soda. Nikajua si haki anywe vitu vya sukari sana. I knew it's not right for her to take sugar. Lakini siku moja but one day after nanunua ile ya baridi kabisa ile baridi kabisa ile. I would buy the cold one. Basi nampelekea. So I take to her. Naambia mama bwana asifiwe. I tell her mama praise God. Naye anasema pastor bwana asifiwe sana. And she says pastor praise God so much. Okay. Basi kumpa hivi na mrija. So when you give her with a straw. Anasema Mungu wa mwanzilishi akubariki sana. May God of the founder bless you so much. Mungu wa mama mwanzilishi akubariki sana. May God of the founder mother bless you so much. Hallelujah. Hallelujah. Tena mubarikiwe sana. And be blessed more and more. Wewe baraka za Mungu nilizipata. So I got blessings from the mother-in-law. Tangu za baba mkwe paka za mama mkwe. From the father-in-law, the mother-in-law, they all blessed me. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Akasema ubarikiwe sana. She said, be blessed so much. Tena mwanangu Mungu akusaidie. And may God help you so much, my son. Hallelujah. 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 Kabisa. That is it. Za wazazi nilikuwa kombo kombo. To my parents I was crooked somewhere. Baba akaondoka. My father passed on. Hakuwa na radhi sana mimi. He was not so pleased with me. Japo nilikuwa nimeokoka baadaye. Though I was saved later. Lakini but mwisho wake at the end of his days. Hallelujah. Hallelujah. Nikatubu. I repented. Nikaenda kwa mama. I went to my mother. Mchungaji akahubiri hapo. The shepherd of the Lord preached here. Wengine mwasumbuka kwa sababu some you're suffering because hamkupata baraka za wazazi. You are never blessed by your parents. Sasa muende nyumbani mkatemewe mate na wazazi wenu. So go home and be blessed by your parents. Mliwatukana mkawafanyia maneno yasiyo ya haki. You insulted and abused them. Okay. Amsikiza mchungaji. I listened to the man of God clearly. Mshauri wa Mungu. The servant of God. Katemewe mate. Eh, endeni. Be blessed. Yes, go be blessed. Mko hapa tuwafundisha wamsikii maana. You are here we are teaching you. Mliudhi wazazi na hamjawarudia. You grieved your parents and never returned to them. Kama wako utaenda ambapo kaburini. If they know there should I go to the grave? Maana yake mjaliwe toba moyo. That means be able the repentance in your heart. Mimi nikaenda nyumbani. I went home one day. Mama yuko. My mother was still there. Baba yeye akawa ameenda. My father had passed on that. Na shangazi. And my aunt, ndugu yake baba, the sister to my father, aliolewa, was married. Na vikashindikana. And she could not mume live akafa, there. The husband passed on. Na akawa amezaa mwana mmoja kijana. They had one boy. Naye akaondoka duniani. He also passed on. Akawa hakuna mtu wa kumlea huko. Nobody could take care of her where she baba was. Baba akawa amemchukua akarudi nyumbani. Shangazi huyo. My father had brought her back home. My shangazi aunt. Ni mzazi wako. The parent, the aunt. Akawa amekuwa mzee. She was taken in age. Lakini akawa baba amemleta nyumbani. But my father had anamlea yeye. And keeping her.
Mama wanakula pamoja na shangazi. Eating together with my Baba mother. Baba alipoaga ya shangazi akawa yuko pale. When my father passed on, my aunt was still out. Watu tunamlea shangazi. We used to keep her. Ndiye alinibariki paka nikapata pikipiki. That is the one who blessed me till I got a motorbike with me. Maana siku moja. Because one day. Nilienda nyumbani na pikipiki. I went home with a motorbike. Kutoka Shariani nikaenda kwetu. From Shariani connecting to our home. Nilikuwa nikienda siku hizi kumpatia ngaa 100 shangazi. And I used to go there and giving her 100 shillings. Leo tunapeleka vyakula kwa mama anakula hapo. She's getting the food from her mother. Lakini sikosi pamoja na hayo. But together with that. Kumwambia shangazi shika 100. At least I give her 100 shillings. Kununua sabuni. You'll buy yourself some soap. Siku hiyo nikaenda. That day went. Nikampatia 100. I gave her 100 shillings. Akaniambia, she told me, hii pikipiki aliyokuleta, the motorbike that brought you here, ndio imemaliza pesa zako paka unanipatia 100. Nikamwambia ndio. It's finishing your money till you're giving me 100 shillings. I said yes. Na nikuonyesha ya kwamba, showing that, ungekuwa na yako, could you be having your own? Ungenipa zaidi. You would have given me more than 100 shillings. Nikamwambia ni kweli shangazi. I told her it's very much okay, aunt. Akanambia haya nakuombea. She told me, now I'm praying for you. Upate yako. You have your own motorbike. Ah, ili usilipe bodaboda. Lest you pay the bodaboda operators. Oh, naniombea nipate yangu, eh. You pray for me to get my own, thank you. Hallelujah. Hallelujah. Basi haukumaliza mwezi mbili. So it didn't end, a month didn't end. Kweli kwa tokea mlango. Truly a door opened. Nikanunua pikipiki mpya. I bought my own motorbike. Katokea kazi mahali huku. Someone came from this side. Mchungaji akaniambia aende ukajengee watu wanataka kujengewa kanisa huko. The man of God told me go construct some people a church in this side. Uwachaji kama fundi. Charge them as an artisan. Upate kalamu ya watoto. You get a pen for your children, okay? Enda. You go. Ah. Okay. Nilipo wachaji. When I charge them. Baada ya plus plus. After some plans I heard. Nikatolea fungu lingine kwa nyumba ya mwanzilishi nikaleta mikononi mwa mtumishi wa Mungu. I gave something little to the man of God for mwanzilishi. Nikamwambia kuna balance imebaki. I told him there's some balance here. Na mimi nilikwambia uniombee nipate pikipiki. And I told you to pray for me I get a motorbike. Na naona ile balance iweza pata pikipiki. And I see the balance is enough for the wakati motorbike. Wakati huo ndio zimeanza kutokezea haujini. That time the haujini was made the new make. Nzuri. Very good ones. Akanambia aenda saa hii Mombasa ukachukue ukaelete. He told me right now go to Mombasa and buy for yourself. Nikaenda nikaileta. I went and bought the motorbike. Alafu nikaenda nyumbani nayo. Then I went to a village with the motorbike. Shangazi akaangalia. My aunt looked at me. Nimekuja nayo nimeipaki haiondoki. I've come with it parked not leaving. Haiondoki niko pale. It's not taken away, it's still there. Akanambia pikipiki ni ya nani? She told me whose motorbike. Ni yangu, sio uliniombea mwezi juzi. It's mine, you prayed for me to have my own. Umekule kusema tu yamekuwa, nimwambia yamekuwa. Speaking has become a reality now. Yamekuwa. It has become a reality. You prayed for me, you know. Vijana tafuteni radhi kwa baba zenu. You seek contentment from your parents. Shangazi mamako. Your aunt is your mother. Hallelujah. Hallelujah. Akasema kule kuongea kumbe imekuwa. She said so it was a reality me saying. Akanambia basi mwanangu. She said now my son. Mimi ukaniweka pale nyuma. Should you carry me behind there? Kwa pikipiki. On a motorbike. Ati waenda nami Mariakani. That you are going to Mariakani. No, utafika Mariakani ukiangalia huko nyuma shangazi yako hayuko. When you look behind your aunt won't be there. Nimeanguka chini huko njiani. I've fallen on the way maybe. Utadhani umebeba shangazi yako. You will think maybe you're carrying your aunt. Usipoangalia nyuma utaniacha maana nguvu za kushikilia sina. Because I don't have the strength to hold. Akaniambia sasa na kuombea. She told me you go upate gari. That you have a vehicle later. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Wewe mimi niliombewa na shangazi. So I was prayed for by my aunt. Na mama yangu pia. And my mother too. Hallelujah. Hallelujah. Basi nikaenda. So I went. Nikalia machozi mbele za mama na baba. I really wept before my mother nikawambia and my aunt. Nitemeeni mate mimi niliuzisha baba. I told them bless me. Na shangazi wewe ni baba yangu wewe. And aunt you are like my father. Si tukutemee mate hey. As to spit on your heart. Wakanitemea mate. There's part maana yake wakaniombea radhi. That means they prayed for me blessed. Mama akaniambia ni kweli. My mother told me. Baba yako alikasirika. Your father was so angry. Hakuona radhi na wewe. He was never pleased with you. Hata kama ulikuwa umejitoa kwa kuhubiri injili. However you had given yourself to preach the gospel. Lakini hakuna siku ulikaa na yeye. But there's no day you start with angao him. Angao kumwambia baba ni kweli. At least to tell your father it's true. Ni kweli baba. Very true father. Unataka niandike kazi. You wanted me to be employed. Lakini mimi nasikia hapa but ndani. But I feel in me.
Nihubiri injili. I preach the gospel. Hakuna siku likachinu kamuelezea. There's no day you express to your father. Aliona wewe umefanya kijeuri tu. He thought maybe you are arrogant unto him. Na ni kweli. And it's very true. Hakuna siku nilikana. There's no day I sat down with my father. Na missionary alishuhudia. And missionary testified. Mimi nilifunga safari kwenda kwa babangu. I packed and left my father. Mimi nimeacha kazi. I forsaken my work. Baba. Father. Baba akamwambia. The father told him. Haya kama wewe umeacha kazi. Now if you're forsaken employment. Kitu nataka ni wajukuu wangu wasome. What I want is my grandchildren. You forsaken employment. Ujue nimeacha kazi na kuomba. Fine, I've forsaken employment. I ask you. Kwa injili. I've given myself to. Haya kitu mimi nataka. Now what I want. Wajukuu wangu wasikose kusoma. My grandkids to go to school. Akataka radhi kwa wazazi. Then he got the contentment from the parents. Mama akaniambia wewe huku kana babako. My mother told me you never sat down with your father. Mimi sina neno. I have nothing against you. Hallelujah. Hallelujah. Ndio mkae humu vijana. Abide here youth. Vijana mkae humu. Boys and girls stay here. Miungu mingapi? How many gods? 5 of them. Hallelujah. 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 Nikasema ni kweli. I said it's very true. Ni kweli kabisa. It's very true. Bali wanayazungumza hayo. So I'm talking this. Mimi huwa nakukaa kila siku. I'm normally tell you every day. Nasikia kila mtu anapozungumza la Mungu. And I listen to everybody. Na namrudia Mungu kila siku. Namrudia Mungu kila siku. I return to God every day. Ni mama alikuja pale Jumapili juzi pale. It's a mother who came to my office the other Sunday. Mama wetu hapa kanisani. Our own mother right here in church. Akanishuhudia habari za mwanawe. She testified to me about her child. Ndio nakushuhudia hayo uyachukue. That's why I testify to you, at least you take. Ninyi maneno ya Mungu mayaacha hapa hapa. You leave the words of God right here in church. Maana hamuyachukulii ni ya Mungu. Because you don't feel the. Ndio maana wambali wanaona mema. That's why those from far. Wambali wanayachukulia muhimu. From far avoid. Wambali wanayaamini. Those from far believe. Wambali wanasadiki. Those from far trust. Ndio maana wanaona ishara. That is why they are seeing the signs. Maana ishara zinafuatana na wale waamini. Because the signs will follow those who do believe. Hallelujah. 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 Kabisa. That is it. Murudieni Mungu. Return to God. Murudieni Mungu. Return to God. Tusomee Ufunuo 2. Read for us Revelation 2. Kule kwa mliona miujiza. You having seen miracles. Kule kwa mliona maajabu. Having seen wonders. Kwa Mungu huyu si kitu. In our God is kule nothing. Kuonesha na kubwa si kitu. Seeing signs is nothing. Kule Mungu fanya kazi kubwa si kitu. God working exploits is Mungu nothing. Mungu anaangalia leo. God is beholding today. Unafanya nini? What are you doing? Unaamini nini? What do you believe in? Unatenda nini? What are you executing? Kutii. Obey. Kumrudia Mungu. And returning to God. Yohana akaambiwa. John was told. Andika maneno haya. Andika maneno haya. Write down this word. Tusome. Read for us. Ufunuo. Revelation. Ufunuo 2. Revelation 2. Twaja kutengeneza maneno yaliyosalia. We come to amend the remaining issues. That means to return to God. Haijalishi mwaka juzi ulitolea Mungu. It doesn't matter the other year you offered to God. Haijalishi ulifanya nini. It doesn't matter what you did the other year. Kila saa Mkristo unatafuta ufalme wa Mungu. Every time a Christian seeking for the kingdom of heaven. Jiona umefanya kitu. Don't feel you've done something. Saa yote jirudie moyoni mwako. Every time reprove yourself in your heart. Je, mawazo yangu yanapendeza Mungu? Are my thoughts pleasing God? Je, mwenendo wangu unapendeza Mungu? Is my conduct pleasing God? Je, kujibu kwangu wengine kunapendeza Mungu? How I talk back, does it please God? Je, hatua zangu zapendeza Mungu? Do my movements please God? Wakati wote. Any given time. Mwenendo wako. Your conduct. Sema yako. Your utterances. Ipime na neno la Mungu. Weigh with the word of God. Uwe mtu wa kujirudia kila wakati. Be one who reproves yourself every time. Tusome Yohana 2 kuanzia mstari wa 2. Ufunuo kweli, si Yohana ufunuo. Revelation 2:2. Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako na yakuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajitao mitume nao sio ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo naja kwako. Nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. I know thy works and thy labor and thy patience and how thou canst not bear them which are evil,
And thou hast tried them which say they are apostles and are not, and hast found them liars, and hast borne and hast patience, and for my name's sake hast labored and hast not fainted. Nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Remember therefore from whence thou art fallen, and repent, and do the first works, or else I will come unto thee quickly, and remove thy candlestick out of his place, except thou repent. Hallelujah. Hallelujah. Nionyo hilo. That is a warning. Johana akaambiwa. John was told. Andikia hili neno kanisa langu. Write this word for my church. Kwamba ninajua kabisa. That I know clearly. Wamekuwa na matendo ya kunipendeza. They've been having works to please me. Wametabika kwa mikono yao kunitolea. They've labored with their hands to offer unto me. Walipikia kwa maisha magumu. They went through hardships. Wakawa na subira kwangu. And they were patient for me. Hata wakaona wokovu wangu. Till they saw my salvation. Wakaona ishara maishani mwao. And saw the signs in their lives. Lakini wameuacha upendo wao. But now they've forsaken the first love. Wanirudie mimi. Let them return unto me. Watangaze yaliyosalia. And amend the remaining. Wameacha upendo wa kwanza. They've forsaken the first love. Wasirudi. Kuangalia matendo yao ya jana. They should not behold their past works. Wala kutabika kwao kwa jana. Or how they labored yesterday. Wameacha upendo wao wa kwanza. They forsaken their first love. Leo wanaweza kunungunika. Today they can murmur. Leo wanaweza kulaumu. Today they can blame. Leo wamerudi kosa waaminifu. Today they are no longer faithful. Leo wamerudi kwa mpango ya kando. Today they've gone to affairs out of marriage. Ijapo waliona ishara. Though they saw the signs. Ijapo niliwabariki. Though I blessed them. Ijapo walinitumikia. Though they served me. Lakini wameacha upendo wa kwanza. But they've forsaken the first love. Waambie wanirudie. Tell them to return unto me. Watengeneze yaliyosalia. And amend the remaining. Maana usipofanya hivyo, because if they don't do so, ijapo bado wanaona njia zao ziko salama, they still see their ways. Naja upesi nitaleta dhiki ndani yao. I'm coming quickly, I'll bring tribulation in their bodies. Maana Mungu hana upendeleo. Because God is no respect of persons. Mto haukauki ghafla. One is not saved. Mto haukauki ghafla. A stream doesn't dry up mto suddenly. Mto haukauki ghafla. A stream doesn't dry up suddenly. Ukatika huko kwanza. Normally it's cut off from the source. Kwenye bwawa kubwa huko, where the source is. Ukikatika huko, once it's cut off from there, wale walio huko chini bado wataendelea kunywa maji. Those down valleys, they'll continue fetching water and fetching water. Haukauki ghafla wote. It won't dry suddenly the entire stream. Lakini kadri wanaendelea kunywa maji, but as much as they continue drinking the water, wataona they'll see kule kutiririka kunaendelea kupungua. The flow is going down. Endelea kupungua. The level is going down. What is happening up there? Mwisho, later on, wataona yamebaki yale ya dini. They'll just see a body. Ya pale kwenye bonde peke yake. Just some kind of a depression. Haya nayo watayatosha. Watayachota yataishi. That water too they'll fetch and it will run up. Ndio. Kuangua kwa mongofu. That's why the fall of a saved person. Si ghafla hivi. It's not just sudden. Amen. Amen. Na shetani hili akunase. For the devil to trump you. Kesha uone dhiki imekuja. Tomorrow see tribulation coming. Umekaukiwa. You are devastated. Huwa anakutoa pole pole sana. Normally he takes you out slowly. Takuona amekutia manunguniko. He'll get you to murmuring. Malaumu. He'll get you to blaming. Kutokutii mumeo. Not being submissive to your husband. Dharau mkeo. Despising your wife. Lakini baraka ziko. But blessings are there. Utaona wafanikiwa kazini kwako. You'll prosper in your work. Kana mtu hakoke haraka. Because a stream doesn't dry lakini up suddenly. Kwanza anaondoa upendo wako. But first of all, he'll take away the first love. Pole pole. Slowly. Utaona ulikuwa na amani na ndugu huna amani nao. You had peace with brethren, but you'll get to a point no peace again. Ulikuwa una hofu ya Mungu. You had the fear of God in you. Wajua kukasirika ni dhambi. You know anger is sin. Leo utaona waweza kukasirikia ndugu hata kumsalimia. You can be angry to anyone. Usikie hukumu kwamba ni dhambi. And you don't feel the condemnation in sin, you'll be angry to somebody. Hivyo ni mto wakauka huo. That way the stream is drying up. Ndio anasema. That's why he says. Rudi umeangukia wapi? Return, where did you fall? Ijapo utaona kufanikiwa kuko. Though you'll see prosperity on your actions. Bado njia zako ziko salama. Your ways are very much okay. Lakini mbona? But why? Umeacha upendo wa kwanza. You forsaken the first love. Hallelujah. Hallelujah. Una mpango ya kando. You have affairs out of your marriage. Lakini bado kazi. But your work is still. Unafanya kwa amani. You're working with peace. Bado madirector wanakuheshimu. The director still honor you. Wanatambua kazi yako. They acknowledge your work. Wanakusifu. They are praising you so high. Lakini but anasema, he says, angalia matendo yako. Your works.
Umeacha upendo wako wa kwanza. You forsaken your first love. Ile hofu ya kwanza umeacha. The first fear you forsaken. Hallelujah. Hallelujah. Na dhambi kubwa chini ya jua. And the greatest sin under the sun. Ambayo shetani amenasa nayo ulimwengu. That the devil has captivated the world. Zina. Is fornication. Hallelujah. Hallelujah. Ndio jana nilinunua makufuli hapa. That's yesterday. Nilinunua makufuli. Yesterday we bought the padlocks. Niliangalia. I looked around. Kwa picha. In a picture somewhere. Jumatano. In a coverage somewhere on Wednesday. Wamama kule chini kule kule. Kumbe hawaingii ibada wengi. Women down there don't come for the service. Wanakula wakishiba haona haja na mafundisho. They just eat enough. They don't need the teachings. Unaona mtu ndio anaenda msalani. You see one going to the washroom. Ni Jumatano. Wednesday. Saa moja kasoro dakika tano ndio mtu anaenda kuoga. A quarter to seven, one is going to wash herself. Ndio wamuona amefunga kiremba sasa. Then you see them. Anatoka hiyo nyumba ya chini huyo. Coming from down there with the head. Saa moja bado dakika tano. A quarter to seven. Unaona mtu ameshesha ndio anakuja. On Wednesday one is coming to church. Sasa nikaangalia. So I looked around. Hallelujah. Hallelujah. Saa moja bado dakika tano. 5 minutes to seven. Na ni Jumatano. And it's a Wednesday. Ibada karibu kuisha. The service is almost done. Ndio mtu kule chini. One is coming from down there. Sasa ameshesha anaenda kanisani. Then ready for the service coming here. Sibamba amechelewa kazini. It doesn't mean she's late from work. Milango yote ifungwe. All the doors be locked. 11 na nusu wote wawe hapa ndani. All to be here 5:30. Na Jumapili 4 na nusu wote wawe hapa ndani. And Sunday 10:30 all to be here. Wengine nasikia wanaimba kwaya hapa. Some are singing the choir here. Wakimaliza wanaenda kujifungia nyumba ile hapo. After the choir they go and lock themselves in a room. Manza saa 4 na nusu kufuli. 10:30 you lock the doors. Baka ibada ishe. Till the service ends. Kwa nini? Why? Huyu Mungu ndiye mtaka tuwaombee awabariki. So this God you want him to bless it. Hallelujah. Hallelujah. Atawabarikije? How will he bless you? Na hampendi Mungu. And you don't love God. Neno la Mungu ndilo uzima. The word of God is life. Hamulipendi. You don't love the word. Mwangoja migongo inaoma ndio mwingi hapa. You are waiting for backache can come here. Kumpa mzee Zia kazi ngumu hapa. Giving Pastor Zia hard work here. Waje uombee umeamini nini? You come for prayers. What have you been believing? Umeubiwa nini? What have you been preached to? Hallelujah. Hallelujah. Na nimeweka askari watembee wa patrol huko. That's what told the soldiers kama to patrol. Hapa, if you're here, uliomba msaada, you ask for help. Wa ulale lakini unasoma. A place to stay and you are schooling. Mwanadada unani? A sister or brother. Na umetoka shuleni. And you've come from school. Au kibaruani kwako. Maybe from your place of work. Maana hujapata nguvu ya kupanga nyumba. Because you've not rented for wakati yourself. Wakati wa ibada. This is a time of a service. Ukiingia uingie kanisani kwanza paka ibada ishe ndio. Once you come in, come for the service, then later go to Milango ifungwe yote. The doors to be locked, all of them. Mama Fondo yuko wapi? Where's Mama Fondo here? Bas. That is it. You've heard it. Paka ibada ishe. Till the end of the service. Sivyo mlivyoanza? That is not how you started. Makofi. Let's clap. Unapigia Mungu. Clapping for God. You are not clapping for me. Amunipigii mimi makofi. You are not clapping for me. Tunataka mbarikiwe. You want to be blessed. Hallelujah. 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 Mumeacha upendo wa kwanza. You forsaken the first love. Na neno la Mungu ndio litialo uzima silangu mimi. The word of God quickeneth. It's maonyo ndio yanaimarisha kiroho cha mtu. Warnings establish spiritual maonyo. However it is. Mtakueje salama? How will you be safe if you don't love the warnings? Hallelujah. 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 Ndio mimi nitawaambia kweli. I'll tell you the truth. Ana nikute mtu yuko huko chini. Let me find one down there during the service. Atafunganya aende nyumbani sasa. She'll pack and go to the home. Kalime huko huko. You go and do farming in your home. Hallelujah. Hallelujah. Kinasema chuo. The Bible says. Tusomee Yohana 6:63. John 6:63. Roho ndio itiayo uzima. It is the spirit that quickens. Biblia inasema. The Bible says so. Roho it is itiayo uzima. The spirit that quickeneth. Yesu akasema. Jesus said. Roho ndio itiayo uzima. It is the spirit that quickeneth. Maneno niwaambiayo. The words I tell you. Ndio roho na ndio uzima. They are the spirit and life. Na Mungu kilisikia. When you hear the word of God. Na kuliamini. And believe in it. Hiyo ndio uzima wako. That is your wellness. Ndio uzima wako. That is your wellness. Hallelujah. Hallelujah. Ndio uzima wako. That is your wellness. Machukia mafundisho kwa nini? You hate teachings why? Utaokolewa na nini? What will save you? Hata mkaona kazi zenye pesa. However you employed in a white collar. Kesho ndio utaona mtu ameandikwa leo kesho kazi hamna.
you see one employee today, tomorrow, Mungu, because God, ampendi, you don't love Mungu God. Ni neno. And God is the word. Hallelujah. Hallelujah. Na anasema Mungu wetu, and our God says, mimi na wapenda wale wanipendao. I love them who love me. Na wale wanitafutao kwa bidii ndio wataniona. Those who seek me, Ali shall find me. Ndio, that's anasema, why he says, waambie, tell them, kweli walikuwa na matendo yao na yajua. Truly they had good works, I know. Subira yao na yajua. I know their patience. Najua walikuwa hawashirikiani na uongo. I know they never partook in lies. Hawapokei kila neno. They never received every matter. Hata ukakao kao unajiita unajua Biblia. You try them who say they know the Bible. Wakao wanasikiliza. But they used to listen. Lakini wanajua ni kweli lakini hii si kweli. But you know this is not right for you. Muliwaangalia wale wajiita wa manabii na mtume mkawaona ni waongo. You look at them who call themselves apostles but you know them lies. Leo umeamini kila neno. Today you believe in every matter. Hata wapingaji unawaamini. Even those who oppose you believe in them. Hata wapingao kuunga madhambi unawaamini. Those who don't confess their faults you believe in them. Wanawaambia ninyi miracle mwasema kuunga madhambi. They tell you miracle you confess. So, till when will you be confessing your sins? You will be found by Jesus still in counsel. Today you believe that is true for you. The same people you spied and so it's a lie. You used to believe in the truth there. And that's what God says in James 5. Confess your first one another and pray for another shall be healed. Today you'll join those who oppose. They ask you, for how long will you be confessing? You've gone back to believe in the same. The same people you say they're apostles, who used to say they're apostles, you saw them to be liars. Today you've gone back to believe in them. What is remaining? Return and amend. Hallelujah. Hallelujah. Tusomee hiyo Johana. Read for us John 6:63. Roho ndiyo itiayo uzima. Mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. It is the spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. Roho ndiyo itiayo uzima. It is the spirit that brings life. Na chakula cha hii roho, and the food of the soul, neno la Mungu, is the word of God. Unapolipokea, whenever you receive, na kutembea kwalo, and walking in the same, na kutii, and obey, ndio ndio nakupa uzima. That's what gives you life. Huu mwili ni hekalu la Mungu. The body is the temple of the Lord. Na ndani yake, and in you, ndio mnakaa roho wa Mungu. There the spirit of God abides. Yule afanyaye mtu awe hai, makes one to live. Yule ambaye ukiomba anakupa uzima. The spirit giving you wellness. Roho wa Mungu anakupa kuomba. Mungu yuko hapa ndani. The spirit of God gives you to pray. Mtu akizaliwa ana roho wa Mungu. When one is born he has the spirit of God in him. Amen. Amen. Unapotenda dhambi umemhuzunisha yeye. Whenever you commit sin you grieve the spirit of God. Hallelujah. Hallelujah. Sasa mnapochukia kweli ya Mungu mtaokolewa. So whenever you hear the truth of God. Ndio utaona wainje. You will see those wainje wanaamini. Those from far believe. Na ishara zinaandamana na wao. And the signs are pursuing. Maana wanaamini la Mungu. Because they believe in the word of God. Na neno la Mungu ndilo hai. And the word of God is life. Wanaposhuhudiwa Yesu alisema wanaamini. Whenever they were told Jesus says they believe. Wanaposhuhudiwa Yesu alifanya kwa yule, je unaamini? Ndio. Whenever they are told Jesus did to this person, do you believe? They trust. Uzima unaingia. Life gets to them. Hallelujah. Hallelujah. Maana anasemaje? Tusomee tena. Because he says, read again the same. Roho ndiyo itiayo uzima. Mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. It is the spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. Hallelujah. Hallelujah. Roho ndiyo itiayo uzima. It is the spirit that brings life. Mwili haufai kitu. The flesh profit nothing. Wengi mnaofuata mwili. Many are pursuing the body. Mnafuata mwili. You're following the flesh. Mnafuata mwili. You're following the flesh. Ya mwilini ndio inajenga dunia leo. Of the flesh is building the world today. Affairs out of marriage. Dhuluma. Oppression. Zinaa. Adultery. Dunia leo, the world today, ndio mtaona majanga mengi yanakuja. That's why you will see so many ailments coming. Mungu anatafuta watu wake wamrudie. It's God seeking his people to return unto him. Mungu anatafuta watu wake wamrudie. God is seeking for his people to return unto him. Anajaribu njia yote ile. He is trying all means. Angao watu wamrudie Mungu. At least people to return unto God. Na dhambi kubwa imenasa ulimwengu ni zinaa. And the greatest sin trapping the world is adultery. Washerati. Whomongering. Hallelujah. Hallelujah.
Shetani amefanya watu. The devil has made people. Dhambi hii wawe na fahari nayo. People to be proud of this sin. Wanajisikia kujisifia. They feel the fame and the supremacy. Mimi nina mpango ya kando. I have affairs out of marriage. Wanasikia fahari. They feel the supremacy. Kwa mama wa fulani ni rafiki yangu. That mother is my lover there. Na jirani fulani mumewe ni rafiki yangu. And that neighbor there is my lover. Shetani amefanya hiyo dhambi ya zinao. The devil has made allergy. Kitu cha fahari. To be a pride of the people. Mungu anasema, God says, ikimbieni zinaa. Flee from fornication. Maana mtu afanyaye dhambi aina yoyote. Because one committing any kind of sin. Umeiba, umetukana ni dhambi iko nje ya mwili. You've stolen sin out of your body. Itakupeleka jehanamu. It will take you to hell. Itakutia hukumuni. And get you to judgment. Lakini iko nje ya huu mwili. But out of your body. Lakini afanyaye zinaa. But one committing adultery. Umefanya dhambi juu ya huu mwili. Has committed sin upon the body. Huu mwili umeuchafua. You've defiled your body. Chochote. Anything. Kichafu. Defile. Shetani atakitia ndani. The devil can set in you. Ndio mtaona leo kuna magonjwa. That's what you'll see, sicknesses are there today. Wakati wote ule. Any given time. Dhiki yoyote ile. Any kind of tribulation. Uchafu wote ule. Any kind of uncleanness. Sababu hekalu umempa shetani kumtumikia. Because you've surrendered your temple to the devil to rule. Chochote kile. Anything whatsoever. Shetani anaweza kukitia ndani. The devil can fix in your body. Mishipa yaweza pasuka mahali popote pale. The veins can burst any given time. Maana huna mlinzi. Because you don't have a defender. Roho wa Mungu ndiye mlinzi wa hekalu hili. The spirit of God is the defender of this temple here. Ukichafua hekalu hili anahama. Once you defile it, it vacates. Hallelujah. Hallelujah. Ikahama unatembea peke yako. If it vacates, you're walking an empty body. Huna Mungu ndani. You don't have God in you. Huna Mungu ndani. You don't have God in you. Hallelujah. Hallelujah. Ndio dhambi hii nawaambia. That's why I tell you this sin. Imekuwa fahari kwa ulimwengu. Is now the pride of the world. Si wenye cheo. Not those with the prom. Si wasio na cheo. Not those with the ranks. Si wenye pesa. Those with money. Si masikini. Not the poor. Kila mtu anajivunia. Everybody is proud of the same. Vijana wanapokaa pamoja. When the youth sit together. Kujivunia dhambi hii. Proud of the same sin. Mimi msichana fulani. That girl there. Na wenye kuoa nao. And those in marriage. Wanapokaa pamoja. When they sit together. Wanajivunia mpango ya kando. They are proud of affairs out of marriage. Unajivunia matendo ya mwilini. They are proud of the flesh works. Huu mwili wako huu. Your body here. Huu mwili wako huu. Your body here. Hallelujah. Hallelujah. Na Mungu amejaribu kila njia. And God has tried all means. Angaa wanadamu amrudie Mungu. At least people to return unto God. Ndio kutoka 2020 paka 2022. That is why from 2020 to 2022. Ukaona kumekuja pigo. You saw a plague coming here. Kila mmoja akawa anaogopa mwenzake. Everybody was isolated. Hata mkewe mtu anamuogopa. You could even fear your own wife. Mungu angaa anataka watu waogope. God wants people at least to fear. What? Really? Wanadamu wa leo hapana. The present human beings don't dare themselves. Hallelujah. Hallelujah. Mukaona mwaka juzi na mwaka juzi na mwaka juzi. You saw the other year. Corona imekuja. Corona coming. Hii midomo hii. The lips here. Ikafungwa barakoa si mdogo si mkubwa. Not young or old, you are the first mask. Nionye Mungu angaa. That was a warning at least God. Watu angaa wapumzike dhambi. People at least to rest from this sin. Kila mmoja akawa everybody hasongelei mwenzake. Could not move to any other person. Hata mke unashaka naye. Even your wife. Your husband may be coughing a little bit. You say, move far away from me. Look at me. Don't face down. Hallelujah. Hallelujah. Kwa miaka miwili hiyo, kizuini mitatu. For 2-3 years. Watu wakaona saumu. People had the fasting. Mungu angaa ameleta break angala. God had brought the break at least. Hallelujah. Hallelujah. Dhambi hiyo imezidi. That sin has surpassed. Na dhambi hiyo. And that sin. Magonjwa 99% ni kwa ajili ya dhambi. 99% of sicknesses are caused by adultery. Hallelujah. Hallelujah. Ndio. That's Mungu why anaonya. God is warning. Anasema, he says, kweli matendo yenu yajua. Truly I know your works. Najua mmekuwa watu wa subira. I know you've been patient. Mliwachunguza wanaojiita mitume mkaota ni waongo. You spy them who call themselves apostles. Mlitabika sana kwa mikono yenu. You labored with your hands. Lakini mmeacha upendo wa kwanza. But you forsaken the first love. Rudini. Return. Mkaangalie mliangukia wapi. And look where you fell down.
Leo siwa kanisani. Today, not those in churches, not those out of church, not those who say dambi hii imenasa ulimwengu wote. This sin has closed everybody. Ndio mtaona ulimwengu tabu yote. That's why you see problems in this world. Leo mtaona mafuriko yanakuja yanafagia nyumba na kila kitu. You see floods coming and flooding away everything. Angana jaribu kusafisha chafu yote yende na mto. At least the uncleanness to go with the rivers. Si bure maneno haya yanakuja. It's not in vain this. Ni maovu yamejinia chini. Wickedness is too much. Lakini nani atakayeogopa? But who will fear from there? Aseme ni basi. To say it enough. Na hamujui saa hii Mungu anawaza nini? And you don't know what God is thinking about. Aliapa kweli. He swore truly. Garika sitapiga tena dunia na garika. And never smite the world with a flood. Haya ameanza na mafuriko. Now you are starting the floods. Hamujui kesho kutakuja nini? You don't know what will come tomorrow. Dunia yetu yote kimbieni Mungu. The whole world run to God. Huu ni wakati wa kumrudia Mungu. This is a time to return to God. Ili tuwe salama chini ya jua. That we may be safe under Mana the sun. Maana tuliumbwa tutende matendo mema. Because we are created to do good works. Mungu aliyaumba tangu kuwekwa msingi. That God cast it from the foundation of the world. You were never created for defilement. You were never created for evil things. You were predestinated by God to inherit good things and the kingdom of heaven too. You'll perish because you are rejecting Him, God. Hallelujah. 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 Kabisa. That is the reality. Ndio mimi nikawaambia. That's why I told him. Mungu anituma kuonya nitaosha mikono. When God tells me to warn, I'll wash my hands. Dunia leo ni ya maonyo. The present world ought warnings. Hallelujah. Hallelujah. Tusome. Wait for us. Korintho wa kwanza. 1 Corinthians 6:18 uteremke hapo tu. 6:18 down. Anasema, he says, ikimbieni zinaa. Flee from fornication. Kimbieni zinaa. Flee from fornication. Kimbieni zinaa. Flee from fornication. Maana huu mwili ni hekalu la Mungu. Because your body is the temple of the Lord. Mwili ni hekalu la Mungu. This is the temple of the Lord, your body. Roho wa Mungu makao yake ni mwili wako hapo ndani hapo. The spirit of God is abiding in your body. Ufanyapo zinaa roho wa Mungu anatoroka. When you commit adultery to the spirit of God, vacates away. Na akitoroka, and when he flees away, ni sawa sawa vile mnasikia damu like you hear the blood in a cells zinaitwa kinga. How the cells, kama damu zako hazina kinga, if your blood has no defensive mechanism, kitaalamu, the experts, ugonjwa wote ukija unakuweza, any disease coming can beat you down. Kama ukifanya zina, so when you commit adultery, ile kinga ya Mungu kwa damu yako inaondoka. The white blood says go away. Kinga ni roho wa Mungu. That is the spirit of God in your body. Lakini kitaalamu, but experts, wanasema ndani ya damu ya mwanadamu, they say in your blood kuna cells zinaitwa kinga. We have the white blood cells. Kinga hiyo inaondoka ukifanya dhambi. That defense goes away when you commit. Ni roho wa Mungu. And that is the spirit of God. Ndio homa likija chini, when it comes, the fever comes beating you down. Mwili hauna kinga. No defense in your body. Na kinga ni roho wa Mungu. And the defense is the spirit of God. Anaharibiwa na dhambi. Corrupted and spoiled by sin. Ndio mtaona mnaomba wapi? You will pray, nothing will happen. Hallelujah. Hallelujah. Lakini dunia ukamrudia Mungu. But should the world return to God. Tumche Mungu wetu aliyetuumba hapa chini ya jua. We worship our God who created us under the sun. Waibrahimu na Jakobo. God of Abraham, Isaac and Jacob. Watu matajiri wamtumikie Mungu. They reach to serve. Wajenge makanisa. Constructing churches. Na kutazama wanyonge. And looking upon the weak. Wamsifu Mungu. Let them praise God. Na fedha yao. With their wealth. Na utajiri wao. With their riches. Dunia itakuwa salama. The world will be safe. Na dunia ni wewe na mimi. And the world is you and I. Takuwa salama. We shall be safe. Takuwa salama. We shall be safe. Takuwa salama. We shall be safe. Hallelujah. Hallelujah. Takuwa salama. We shall be safe. Mrudieni Mungu. Return to God. Kama mwana mpotevu alivyomrudia. Like the prodigal son return unto God. Usijivunie dhambi. Don't be proud of sin. Tusomee. Read for us. Ikimbieni zina. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake. Ila yeye afanyaye zina hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Endelea. Endelea. Basi kwa habari ya mambo yale mlioandikia, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe. Ah, basi tosha.
Flee fornication. Every sin that a man doeth is without the body, but he that committeth fornication sinneth against his own body. What? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which ye have of God, and ye are not your own? For ye are bought with a price, therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Now concerning the things whereof ye wrote unto me, it is good for a man not to touch a woman. Nevertheless, to avoid fornication, let every man have his own wife. Hallelujah. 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 Ah, habari njema hizi jamani. Very glad tidings today. Eh? Okay. Hallelujah. Hallelujah. Habari njema za wokovu leo. Good news meant to say to dunia yote msisikie hizi. The whole world to hear that. Murudieni Mungu muwe salama. Return to God that you may be saved. Hallelujah. Hallelujah. Anasema, he says, basi sasa habari ya mambo, now about yale mjewandikia, what you wrote, mieri mwanamume asimguse mwanamke. It's better man not to touch a woman. Lakini kila mmoja awe na mumewe na mkewe. But everybody to have his wife and her mana husband. Ni hekalu la Mungu. Because that is the temple of the Lord. Ya kuwa, mwili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu. Don't you know your body is a temple of the Holy na Mungu. Ghost? That you are given by wala God. Wala hii si mali yenu wenyewe. It's not your own property. Kwa thamani. You are bought with a price. Asi mtukuzeni Mungu katika mili yenu. So glorify God. Mbona mwamtukuza shetani katika mili yenu? Glorify God in your body. Vijana wasichana. Boys and girls. Wazee kwa wamama. Men and women. Mili yenu ni hekalu la Mungu. Your bodies are. Ndio mtaona uharibifu mwingi katika mili yenu. You will see destructions in your body. Maana mnachafua hekalu la Mungu. Because you're defiling the temple of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Na uwezo uko kwa Bwana Yesu. And the power is in Jesus. Hatuwezi kujiokoa wenyewe. We can't save ourselves. Anasema atakaye na aje. He says whosoever will let him come. Hallelujah. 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 Na Yesu alikuja chini ya jua. And Jesus came under the sun. Kuokoa wanadamu na dhambi zao. To save men from their sins. Na uwezo anao. And he has the power. Dhambi hii leo. This sin today. Inasa. Has dropped. Wahubiri. Preachers. Washirika. Members in church. Waimbaji. Song leaders. Hallelujah. Hallelujah. Wa mama, between women, wazee, and gentlemen. Shetani ameifanya kitu cha thamani sana. The devil has made it so precious. Cha kujivunia sana. Something to be proud of. Akijua ya kwamba, knowing that watu nimewaweza, I've disabled these people. Wanachafua hekalu la Mungu. They're defiling the temple of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ndio akileta magonjwa hakuna tiba. When he brings diseases, no treatment. Ndio mtaona tunaomba hakuna kitu kinafanyika. You will see we are praying, nothing is happening positive. Ana mtetezi roho wa Mungu. Because the defender is a spirit. Na unapochafua mwili umechafua. And whenever you defile the body, roho wa Mungu aliye. You chased away the living spirit of God. Akai mahali pachafu. He doesn't abide in an unclean place. Zina unachafua mwili. Adultery, you defile your body. Hekalu la Mungu. The temple of God. Anasema kimbieni zina. He says flee from fornication. Maana kila dhambi ifanyayo mwanadamu. Because every sin you commit. Iko nje ya mwili wako. Is out of your body. But when committing adultery, has committed sin upon the body. However you feel you're safe, again your works are moving well. But you are not safe. Huko salama. You are not safe. Umekuwa dustbin ya shetani. You are dustbin for the devil. Chochote kile. Anything. Chaweza kupata wakati wote kule. Can come upon you anywhere, any given time. Takataka. A compost pit. Kando ya mji. Besides the homestead. Ja halitupi vizuri. Not good things are casted in. Umekuwa jala shetani. Now you are garbage collection for the devil. Jala shetani. A compost pit for the devil. Umekuwa jala shetani. You are compost pit for the devil. Unapoendea dhambi zinao umekuwa jala shetani. Whenever you go to adultery you become a compost pit for the devil. Kimbieni. Flee away. Rudieni Mungu. Return unto God. Yusufu akakimbia. Joseph fled away. Rahabu akakimbia. Rahab fled away. Hallelujah. Hallelujah. Iko. It is there. Duniani iko dhambi hiyo. We have this sin in this world. Kinasema nufanye kukimbia. It says you have to flee away. Wako duniani hapa wamejitoa muhanga. There are people who have given themselves in this world. Hata kukuinamia. Bending. Anajua huko nyuma kuna kuja mwanaume. She knows a man is coming from behind. Wako wameingiwa na roho hiyo. There are those with such spirits. Ni wewe ukimbie. It's you to flee away. Watakuinamia. They'll bend before you. Hawasikii aibu. They are not ashamed.
sehemu zao kuonekana na mwanaume. Their parts seen to man. Lengo ni wanase mwanaume. At least to trap a man around. Na wako wanaume nao. And they are meant to. Wamejaa hela. Full of money. Kazi yao ni kunasa wake za watu. Their work is bribing people's wives. Na waume za watu. And people's husbands. Wako wamama wana biashara humu. They are women with businesses. Wamejaa hela huku na huku. They are full of money in their pockets. Wamekataa waume zao. They've rejected their husbands. Wanatafuta vijana. They are seeking for boys around them. Si wazee, wazee. Not all people. Vijana. Boys, youth. They want to watafut. They are seeking for the youth. Amen. Amen. Wako wa mama humu. There are women here. Wamejaa vibeti huku na huku. Full of money and wallets. Wamejaa manoti. Full of notes in the pocket. Walikataa waume zao. They rejected their husbands. Wanatafuta vijana. They are seeking for gentlemen. Si wazee. Not old men. Watakwambia hata acha shule na college nitakusomesha. Even to school, college I'll take and pay. Jo. Come. Uishi na mimi. So long as you come and live with me. Hallelujah. Hallelujah. Kimbieni. Flee away. Kimbieni. Flee away. Muwe salamu. That you may be safe. Ni Mungu anasema si mimi. It's God saying, not me. Umurudie Mungu. Return to God. Tusome hapa. Read for us. Alafu tumalize na Luka. Then we wind up with Luke. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake. Ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe. Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Flee fornication, every sin that a man doeth is without the body, but he that committed fornication sinneth against his own body. What? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost which is in you, which ye have of God, and ye are not your own? For ye are bought with a price, therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake. Every sin a man committed is out of the body. Ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake. But him committing fornication. Mjui ya kuwa mwili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Know ye not that your body is at the temple of the Lord. Aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu. Who is in you that you are given by God. Wala nyinyi si mali yenu wenyewe. And it's not your own. Maana mlinunua kwa thamani. Because you are bought with a price. Basi sasa mtukuzeni Mungu katika mwili yenu. Therefore glorify God in your body. Hallelujah. Hallelujah. Tukuzeni Mungu katika mwili. Glorify God in your bodies. Mimi nikapata madhara ya kila aina. I got all kind of sickness. Maana mwili wangu sikumtukuza Mungu. Because I never glorified God with my body. Huko ujanani huko. Back in my youthful time. Nikaona madhara viungoni. I saw injuries in my body. Tumboni. In my stomach. Vifuani. On my chest. Kando na uchungu wa rohoni kwa wazazi. Besides bitterness to my parents. Hallelujah. Hallelujah. Nikawa na hesabu. I was counting. Zinaa ni mtu aliyekomaa. Adultery is between mature people. Mimi sijakomaa. I was not mature. Dhambi inaanza na mawazo. Sin starts from thoughts. Kinasema chuo katika The Bible says. Mathayo 5:23 kuendelea. In Matthew 5:23 downwards. Imeandikwa msizini. It's written don't commit adultery. Ni Yesu mwenyewe alisema. It Jesus himself said. Lakini mimi nawaambia. But I tell you. Atazamaye mwanamke kwa kumtamani. When beholding a woman lustfully. Ameshazini naye moyoni mwake. Has already committed sin with her in her heart. Amtazamaye mwanamke kwa kumtamani. When looking at a woman lustfully. Ameshazini naye moyoni mwake. Has already committed sin with her in his heart. Mathayo kuanzia 27 utasema mwenyewe. Read on your own. Kimbieni. Flee. Tukimrudia Mungu. Returning to God. Utaona tukiombeana shida. Then when you pray for each other. Bwana atasikia. The Lord will hear. Hallelujah. Hallelujah. Ndio nimewaambia. I've told you. Hatujui Mungu anawaza nini leo. We don't know what else God is thinking about. Kwa huruma za Mungu tulimlilia hapa juzi. Because of God's mercies we cried to him the other time here. Tukatubu kwa ajili ya ulimwengu wote. Then we repented for the sake of the whole world. Mungu atusamee maovu. God to forgive us the evil. Atuokoe na mafuriko. And save us from floods. Na Mungu akakatisha mvua. And God has stopped the floods. Hata kule ambako yalidhania yatafika hayakufika. Where it has not rained, it has not rained. Ilikuwa tuangoja huku pwani huku tufagiliwe. Mungu akaokoa. They were saying the coastal region will be flooded. Mambo haya ninyi hamyatazami mkatukuza Mungu kwa. Don't you see all that and glorify God in that? Na kule ambako alikuwa anafagia akatulia vua. Where it was flooding, it stopped flooding.
Nikawaambia tutubu sisi. I told you let's repent. Maana hili halifanyiki bure. Because it doesn't happen in vain. Dunia imejaa maovu. The world is full of wickedness. Mungu atusamehe. God to forgive us. Tuombe Mungu. Let's pray to God. Kwa niaba ya wote duniani. For the sake of the whole world. Mungu atusamehe. God to forgive us. Maovu. Iniquities. Na maasi. And rebellion. Na Mungu akasikia Bwana. God heard and stopped. Hallelujah. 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 Kabisa. That is it. Mungu akasikia. God heard the prayers. Leo tunaomba atupe mvua ya chakula. Today we are praying. Tunashukuru ametuokoa na mafuriko. We are grateful he has saved us from the floods. Sasa tunamuomba atupe mvua ya chakula. But we pray he gives us rain. Atusamehe atupe mvua ya chakula. Let him forgive us and give us rain for food. Atusamehe atupe mvua ya chakula. Forgive us and give us rain for food. Tumepanda tunaomba mvua ya chakula. We've planted asking for rain for food. Atusamehe atupe mvua ya chakula. Let him forgive us and give us rain for food. Tunashukuru Mungu wetu ametuokoa na mafuriko. We thank God has saved us from the floods. Hata kule ambayo yako where it is yamekatika. It has been stopped. Hallelujah. Hallelujah. Na kule ambayo ilikuwa yafike. And where it was to flood. Hayakufika. It did flood. Tulipomlilia Mungu. When we cried to God or the founder. Tunamuomba atusamehe. We pray to him to forgive us. Atupe mvua za chakula. And give us rain for food. Na zitakuja. And it will come. Hallelujah. Hallelujah. Mwana mpotevu akasema. The prodigal son said. Imetosha. It's enough. Nitarudi kwa babangu. I'll go back to my father. Kamwambie nimekosa mbele zako na mbele zako. And tell him I'm wrong before you and before God. Mungu naye anatungoja sisi leo. God is also waiting for us. Karne hii. In this century. Tumrudie Mungu. We return unto him God. Aliporudia Mungu mwanampotevu. When the prodigal son returned to God. Alivikwa. He was garmented. Alichinjiwa. He was slaughtered for. Alivikwa. He was covered. Alichinjiwa. He was slaughtered for. Alivikwa. He was covered. Hakufukuzwa aenda zako. He was not chased away. Wana wewe uliniasi. Because you rebelled against. Ulifanya maovu. You committed evil. Alichinjiwa. He was slaughtered for. Akavikwa vazi jipya. And garmented a new garment. Hata wewe ukimrudia Mungu leo. You too when you return to God today. Hata kama kuna tabu maishani mwako. Whatever problem you have in your life. Hata kama kuna mateso ndani mwako. Whatever issues you have in your body. Mungu atakurudia. God will return unto you. Atakuviga vazi mpya. He'll give you a new garment. La uzima. Of wellness, la kufanikiwa, and prosperity katika biashara zako, in your business, katika mashamba yako, in your farms, atakuvika, he'll garment you, maana yeye ni wa huruma nyingi sana, because he's full of mercy. Tusomee, read for us, Luka 15, look, tumalize, we wind up, hallelujah, hallelujah, kabisa, that is it. Tumrudie Mungu. Let's return to God. Rudieni Mungu. Let's return to God. Enyi watu wote duniani. All of you, the whole world. Rudieni Mungu. Let's return to God. Haijalishi kabila gani. It doesn't matter your tribe. Haijalishi. It doesn't matter. Ni maskini. How poor. Ni matajiri. Or how rich you are. Rudieni Mungu. Return to God. Miili yenu ni hekalu la Mungu. Your bodies are the temple of God. Tutoke kwa mpango ya kando. Let's leave affairs out of mind. Anasema kila mmoja awe na mkewe. He says everybody to have his wife. Hallelujah. Hallelujah. Na mumewe. And her husband. Na wasioa waoe. And those who have not married to marry. Maana miili yenu ni hekalu la Mungu. Because your bodies are the temple of the Lord. Tusomee kuanzia mstari wa 14. Anza hapo kwanza tu. 11. Luka 15:11 tusomee hapo. Luke 15:11 downwards. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuiingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, nami mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni
akambusu sana. And he said, a certain man had two sons, and the younger of them said to his father, Father, give me the portion of goods that falleth to me. And he divided unto them his living. And not many days after, the younger son gathered all together and took his journey unto a far country, and there wasted his substance with righteous living. And when he had spent all, there arose a mighty famine in that land, and he began to be in want. And he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into his field to feed the swine. And he would fain have filled his belly with the husk that the swine did eat, and no man gave unto him. And when he came to himself, he said, How many hired servants of my fathers have bread enough and to spare, and I perish with the hunger? I will arise and go to my father, and I will say unto him, Father, I have sinned against heaven and before thee, and am no more worthy to be called thy son. Make me as one of thy hired servants. And he arose and came to his father. But when he was yet a great way off, his father saw him and had compassion, and ran and fell on his neck and kissed him. Hallelujah. Hallelujah. When you read down there, the Bible says, wakati huyo mwana amekumbatiwa na babake, at a time the child was embraced by the father. Tangu yuko porini, because from the field, alisema ni basi. He said it's enough. Tangu yuko porini kule, from the time he was in the bush, hakuna mhubiri huko, no preacher there. Lakini moyoni ameamua ni basi. But in his heart he decided it's enough. Sharati ni basi. It's enough for mumu. Tarudi kwa babangu. I'll go back to my father. Nikaishi ndani ya nyumba yake. And live in his house. Niko tayari nikae kama mtumwa. I'm ready to live as a servant. Sina haja aniite mwana. I don't need him to be calling me a son anymore. Lakini nikae kama watumwa. But let me just live as a servant. Nikae nyumbani mwa baba. But live in my father's domicile. Ni mwana gani aliyerudi? Which child came back? Ambaye ameasi mzazi. Who had repaired? Na leo arudi. And today has come back. Lakini baba bado awe na chuki naye. But the father still to hate. Na amerudi kuwa mtiifu. And has come back to obedience. Ameacha ukaidi. He has forsaken oathness. Hata wewe mwana na mimi baba wa dunia hii. You too and I as a father. Mwana kwa mkora. However, your child is leo arudi nyumbani. Today to come. Aende kwa njia zako. And move in your ways. Kaidi tena. No longer obstinate. Tena uendelee kumchukia. Then you continue hating him. Mwana huyo aliporudi. When this child came back. Amekubali kuishi kama mtumwa. Accepted to live as a servant. Hata bado yuko mbali. From far away. Baba alimkimbilia. The father ran unto him. Akamweka kifuani. And embraced him on his bosom. Kuonyesha. Showing. Kupona kuko. Healing is there. Barikiwa kuko. Blessings are there. Kwa mtu ajaliwe toba ndani ya moyo. To one enable the repentance in his heart. Amwaye ukaidi ni basi. One deciding it's enough for Yesu nisamehe. Jesus forgive me. Narudi kwako. I'm returning unto you. Hata leo. Even today. Utakumbatiwa na Mungu wa mwanzo. Will be embraced by God of the founder. Hata leo atakukumbatia. Even today he'll embrace. Hata leo atakukumbatia. He'll embrace. Hata leo atakukumbatia. Today he'll embrace. Mradi kule moyoni uamue ni basi. So long as you say in your heart it's enough. Tangu mpango ya kando nimefanya nimepata nini? From the time I do a feather of marriage, what have I got? Tangu nijivunie mpango ya kando waume wa wengine nimepata nini? So proud of other people's husband, what have I got? Leo viungo havina amani. Today my organs are not okay. Mgongo haina amani. My back is not okay. Mwambie Mungu ni basi kule moyoni. Tell God it's enough in your heart. Naone kabisa Yesu Kristo. And Jesus to see. Kama kule moyoni umeamua ni basi. In your heart you've said it's enough. Na ujue uwezi mwenyewe. And you should know you are not able on your own. Aliwezeshaye ni Mungu. What enabling is God itself. Na waone kabisa. And to see clearly. Uko tayari. You are ready and saying it's enough. He'll embrace. Hata uzima utaingia ndani. Life will come unto you. Hata pale hajapona. Where you're not healed. Umeombewa miaka yote. You've been prayed for all years. Utaona pamekauka vup. You'll see the place healed. Sawa sawa na toba yako kule moyoni. According to your repentance in your heart. Umeamua kuondokea dhambi. You've decided to leave sin. Hata hujasema ndio baba mimi ni mwenye dhambi. Before you say father it's me and me and me. Hata hujasongeza kiti. Before you move a seat. Umesamehewa. You are forgiven. Hallelujah. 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 Hata utasongeza kiti. However you move the chair for cancer. Useme lakini huku umepona. And saying but already healed. Hata saa hii uzima unaweza kuingia hapo ndani. Right now the wellness can come unto you. Hata saa hii mema yanaweza kuingia hapo ndani. Right now peace can come unto you. So long as umekubali. So long as you've accepted. Mimi ni basi. It's enough for me. Hallelujah. Hallelujah. Utakumbatiwa. You will be embraced. Utakumbatiwa na baba Mungu. You will be embraced by the Father God of the founder. Mimi nikarudi. I returned myself. Nikasema ni basi. I said it's enough. Namshukuru Mungu wa mwanzilishi. I thank God of the founder.
Ningekufa tangu. I would have died from long time. Hallelujah. Hallelujah. Yesu Kristo. Jesus Christ. Yeye yule jana. He's the same yesterday. Na leo. And today. Na milele. And forever. Na milele. And forever. Na milele. And forever. Anasema rudini. He says return. Kimbieni zina. Flee from fornication. Vijana kimbieni zina. Flee from fornication. Waimbaji kimbieni zina dunia yote. Choir members flee away Kuimba from fornication. Kuimba kutoa kitu. Singing what benefit to anything. Kama vinanda. However, you sing like angels. Unapata masoko duniani mkiuza cassette wapi na wapi? You get the marketplaces to sell your cassette. Kimbieni zina. Flee from fornication. Mahali panasema katika it says kitabu cha Amos 5. It says from the book of Amos 5. Anasema he says karamu zenu your gifts wala vinanda mnavyopiga or your voice wala sadaka zenu and your offerings zitakuwa kwangu si kitu. Shall be nothing unto me. Sababu mnafanya hayo because you are doing that lakini hamunijengi mimi but again you are not edifying me. Hallelujah. Hallelujah. Na waomba tusimame. I ask you to stand up. Ukikubali moyoni mwako if you accept in your heart. Ule hapa ulie nje. You is here and outside there. Dhambi hii hata vitoto viko humu leo. Even young kids today. Vimeanza nondo tayari vimejua kila kitu. The breast growing they know everything. Ndio nikamwambia mwalimu wa kwaya juu mwalimu wa Sunday school jana kujuzi kule. I told you the Sunday school teacher. Nikamwambia fundisha hata wadogo fundisha wanajua kila kitu. I told him to teach even the young kids. They know everything. Maana kule nje wanafundishwa. Because outside there they are taught. Kama umesikia mwili umekushinda if you feel your body is too much na imekubidi wewe na rafiki tumia kinga and maybe you have to use the protectives eh hey, maana wanatakiwa usalama fine because they want the safety ndio ukitumia ukitumia kinga ndio si dhambi now after protective is it not sin ukitumia kinga ndio si dhambi when you use protectives is it not sin eh hey, ani mama women na kana baba and fathers niteremke chini should I come down. Mukitumia kinga ndio inaitwa si dhambi. When you use protective does it mean it's not sin? Hukumu inatoka kwa Mungu. Judgment comes from God. Mishipa itapasuka hivi hivi itoka. The veins will burst all the same. Maana hukumu yatoka kwa Mungu. Because judgment comes from God himself. Bado inaitwa zina. It's still called adultery. Kimbieni. Flee away. Mumrudie Mungu. And return unto God. Kama mwana mpotevu aliporudi like how the prodigal son returned back na alikuwa salama and he was safe. Hata wewe leo uliye hapa uliye nje you today who is here and outside there atuwezeshaye ni Mungu wao one enabling us is God of the Father. Hatuwezi wenyewe Yesu ndiye atuwezeshaye we can't on our own Jesus to hallelujah hallelujah nguvu ziko kwa damu ya Yesu. The power is in the blood of Jesus. Damu ya Yesu. The power is in the blood of Jesus. Damu ya Yesu ina nguvu. It says. Ya kutuwezesha sisi tuweze. And enabling us. Maana yeye aliweza. Because he overcame. Hallelujah. Hallelujah. Mungovu. Nguvu, nguvu ya ajabu damni. Oh my Yesu. Ni Mungovu. Nguvu, nguvu ya ajabu. Salama ni Yesu. Oh e munjia. Yesu tegemea hiyo damu ya Yesu Hallelujah tegemea ya Yesu Mwana wa makosa wapendwa tegemea
There is a way. There is power. In the blood of Jesus. You can't on your own. I'm not on it on my own. The prodigal son was not able on his own. It's until he returned to him who enables God. He didn't manage himself. It's until he returned. We don't really went back to say because he returned to him who saves, to him who enables, Mungu wa Ibrahim, God of Abraham, na Isaac, na and Isaac and Jacob. Leo hii, today this century, Mungu wa yetu missionary, God of a founder, father yetu missionary, and a founder mother katika Kristo Bwana wetu, in Christ our Lord. Rudi, return. Mwambie Bwana nisamehe. Tell the Lord forgive me. Wa leo, this afternoon, imetosha. It's enough for me. Nimechafua mwili wangu, imetosha. I've defiled my body enough. Mawazo yangu yamekuwa machafu, imetosha. My thoughts are evil. Yes, enough. Jesus returned unto you. You receive kama mwana mpotevu, like the prodigal son. I will return back. Mpango ya kando imetosha. I'm tired. Kijana mwambie Mungu imetosha. Youth tell God narudi kwako unisaidie. I'm returning unto you. Help me. Siwezi mwenyewe. Because I can't on my own. Useme hivyo kutoka chini ya moyo wako. And say so from down your heart. Kazi ulio nayo si kitu. The work you have is nothing. Aliyekupa ni Mungu. Whoever gave is God himself. Bwana unapata mshahara unapeleka kwa mpango ya kando. You get salaries and taking out of kwa your money. Guesti. To the guest house. Mwambie tell God it's enough. Because you're corrupting the Baba temple of the Lord. Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Ona Bwana chini ya jua watu ulio wakomboa kwa damu ya Yesu. Leo shetani amewanasa duniani. Si tajiri, si maskini. Si walio kanisani, walio nje. Wamenaswa na shetani kutoa mili yao katika zinaa. Waliooa wasijaoa. Wote wamenajisi mwili wako ambalo ni hekalu lako Bwana. Tazama yule mama, yule mzee, msichana, yule kijana, tajiri, yule maskini, amekubali kurudia wewe na hawezi mwenyewe. Bwana mjalie kila mmoja. Bwana aliyejaliwa toba, ukamjalie uwezo wa kurudia wewe, ukamponye, ukamvike vazi la uwezo wa kutembea dunia hii bila anasa, maana awezaye kutulinda ni wewe Bwana Mungu katika Kristo Bwana wetu. Kila anayekurudia mchana wa leo, Bwana samehe, ukawafike vazi mpya. Kila aliye hapa, aliye nje, ukamsamehe, ukamponye. Anakukimbilia wewe, ameharibu hekalu lako Bwana. Katika zinaa, Bwana samehe, watu wako wanakujia, ukawafike vazi mpya. Kila palipo na jeraha, ukawaponye sawa sawa na toba yao iliyo moyoni mwao. Asante kutenda. Hebu ndugu mpendwa. Beloved. Kijana kwa msichana. Boys and girls. Mzee. Men. Kwa mama. And women. Tajiri kwa masikini. The rich to the poor. Dhiki ulionayo si bure. The tribulation you have is not today. Umechafua mwili ambao ni hekalu la Mungu. You've defiled the body with the temple of the Lord. Umechafua mwili. You've defiled the body. Rudie Mungu. Return to God. Mwambie Bwana nisamehe. Tell him, Lord, forgive me. Ukute pale ulipo. Wherever you are. Tell the Lord, forgive me. Unirudie. Return unto me. Kama ulivyorudia mwana mpotevu. Like you return to the prodigal son. Univike. And cover me. Vazi la uzima. A garment of wellness. Vazi la amani. A garment of peace. Uninyweshe. And give me a drink. Alichinjiwa. He was slaughtered for. Hakuachwa bila mema. He was not left without. Rudie Mungu. Return to God. Kila mmoja amuombe Bwana. Everybody to pray to the Lord. Kwa kinywa chako mwambie Bwana nisamehe. With the mouth of the Lord. Ninakurudia mchana wa leo. I'm returning unto you. Nimejua. I've known. Dhiki yangu si bure. My tribulation is not in vain. Nimejaa taabu na mashaka. I'm full of problems and sababu ya dhambi. Because of sin. Bwana nisamehe. Lord forgive me. Mawazo yangu ni machafu. My thoughts are evil. Asante Baba kwa kushukuru. Jalia pokea watu wako Bwana wanavyokuja. Walio hapa, walio nje, kila aliyejaliwa toba kurudia wewe Baba, mpokee mchana wa leo. Pokea watu wako Bwana. Hatuwezi wenyewe chini ya jua kusema hapana kwa dhambi au ndio kwa utakatifu. Uwezo watoka kwako Bwana. Uwezo Bwana watoka kwako. Uwezo Bwana watoka kwako. Uwezo Bwana watoka kwako. Uwezo Bwana Yesu watoka kwako. Uwezo Baba watoka kwako Bwana. Uwezo Bwana Yesu watoka kwako. Uwezo Baba watoka kwako. Kila anayekurudia mpokee Bwana. Kila anayekurudia moyoni mwake mpokee. Kila anayekurudia moyoni mwake mpokee Bwana. Ukatakase watu wako Bwana. Uliahidi Bwana ukitakasia watu wa miliki yako. Kila anayekurudia Bwana mpokee. Mpokee.
apokee kila anayekurudia Bwana Yesu. Ukawavike vazi la uzima. Ukawavike vazi la uzima. Ukawachinjie katika biashara zao wakuone wewe. Katika mashamba yao wakuone wewe. Katika mifugo yao wakuone wewe. Waone kufanikiwa kwa biashara zao. Huko ni kuzikwa Bwana. Asante Baba kutenda kutimiza. Naamini unaenda kuwavika watu wako Bwana. Kwa kuone wewe biasharani mwao. Kwa kuone wewe kwa mifugo yao. Kwa kuone wewe kwa mashamba yao. Kuonekana katika miili yao. Uwaponye kila dhiki na kila udhaifu uwachukulie. Wawe wazima wakutumikie wewe. Mungu wao mwanzo. Jalie toba ndani ya kila mmoja. Tuokoe Baba na kutupa mvua ya chakula. Asante Mungu na kushukuru. Asante Baba na kushukuru. Asante Baba na kushukuru. Falme wa mbingu na nchi. Na kushukuru mchungaji mwema. Na kushukuru Baba wa mbingu na asante. Kawavike watu wako na vazi jipya na uzima. Vazi jipya na kufanikiwa katika kazi zao. Wasio na kazi wape kazi. Wasio na mitaji wape mitaji. Samehe Bwana watu wako. Samehe watu wako Baba. Kawavike na haja za mioyo yao. Wasio na mitaji wapate mitaji. Wasio na kazi wapate kazi. Biashara ni mwao kawavike kuona mafanikio. Mashambani mwao ukawavike na kufanikiwa. Mifugoni mwao waone kufanikiwa. Uwafike Bwana na mema na amani na utukufu. Maana wamekurudia wewe Baba. Asante Bwana Mungu wa katika Kristo Bwana wetu. Nakushukuru Mungu wetu. Kujalia toba kila mmoja. Asante Mungu wetu nakushukuru. Asante Baba nakushukuru. Haleluya. Haleluya. Aliporudi alivikwa. When he returned he was given a new garment. Tena alichinjiwa. And he was slaughtered for. Haleluya. Haleluya. Hata baba amekumbatia. The father in fact embraced him. Huko anasema baba nisamee baba hata sikilizi. Saying father I'm sorry. The father didn't listen to that. Maana ameona ile toba iliyo. Because he saw the repentance down in his heart. Haleluya. Haleluya. Baba anasema chinjeni. The father says you slaughter. Leteni mavazi mapya. Bring new garments here. Basi hata wewe. So you too. Hallelujah. Hallelujah. Kuna kuvipa umevipa kutoka. There's been covered already. You've been covered from this afternoon. Vazi la uzima. A garment of wellness. Kuchinjiwa. Being slaughtered for. Ni kuona kula kwa amani. Is seeing to eat in peace. Na kufanikiwa kwa kazi zenu. And prosperity in your works. Vijana tunawaombea mpate kazi. Youth, we pray for you to get the jobs. Lakini kimbieni zina. But flee fornication. Na ninaamini Mungu wa. And I believe God of the founder. Alituitia matukufu. Call us for glory. Funge macho. We close our eyes. Dada umoja atufungie ibada kwa mama. Kile cha mtumishi wako. Bwana ni kwa sababu baba umetuona ya kwamba tumekaa siku nyingi. Bwana tukiwa tumepungukiwa na neno lako. Tazama Bwana umetuona ya kwamba tumeishi Bwana. Lakini baba mtakatifu tuko katika nchi ya mbali. Lakini umemtumia kinywa cha mtumishi wako. Umenena kwa fasaha mwingi. Mungu wa mantilishu liye hai. Tujalie Bwana kurudi. Miguuni pako e Mungu. Maana umetuona tumepotea katika washerati zina za kila aina. Ee Mungu wetu wa mwanzilishi, tusaidie Bwana, maana hatuwezi wenyewe. Tusaidie Mungu wa mwanzilishi, ili baba tukaweze kukurudia. Bwana hatuwezi wenyewe, ni wewe Mungu wa mwanzilishi uliye hai. Sasa Bwana ukatusaidie, ukatutie nguvu za kurudi. Ee Bwana, asante na kushukuru. Mungu wa mwanzilishi, umemtumia mtumishi wako. Bwana tazama, imefikia Bwana kikomo. Ee Mungu uliye hai, ninakushukuru Bwana kwa sababu umetumia ile taba ya moyoni ili tukaweze kukurudia. Asante Bwana Yesu, maana ni wewe
jana na leo na hata milele. Bwana umetujalia, Bwana mioyoni mwetu kukurudia Mungu mwanzilishi. Ninakushukuru Baba, asante Bwana kwa toba iliyo moyoni mwetu. Asante Bwana kutujalia kurudi katika miguu yako, kurudi Bwana ili tukaweze kuchinjio. Maana yule mwanampotevu, tazama alikaa huko, lakini aliparudi Bwana kwa baba yeye. Okay. Mungu mwanzilishi ni hai, tunasema ya kwamba baba alichinjio, nasi tunangojea kutoka kwako. Mungu mwanzilishi, tunangojea kutoka kwako baba, tunangojea kutoka kwako tukaweze kuchinjiwa. Maana tumerudi, tumerudi Mungu mwanzilishi, tumerudi Bwana, tumerudi tuchinjie sasa Mungu mwanzilishi, kwa maombi ya mtumishi wako. Nami tu nami ni Bwana, unaenda kutuchinjia mchana wa leo Bwana, unaenda kufanya jambo ni kwa ajili ya maisha yetu. Kali Bwana, tumeanza pamoja nawe. Tazama Bwana, tunaiweka nyuma ya mazilishi wako mikononi mwako. Baba Mungu wa mazilishi, hai Bwana, nyumba ile usipungukie, usipungukie Mungu wa mazilishi. Maana ni kwa ajili ya nyumba ile Bwana, tumeyaona haya Bwana. Tungeasikia wapi Bwana? Tungeona wapi Mungu wa mazilishi kama si kwa ajili ya nyumba hiyo? Bwana usipungukie nyumba hiyo. Mungu wa mazilishi usipungukie nyumba hiyo. Ninakusii Bwana usipungukie nyumba hiyo. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako ambaye unazungumza naye usiku na mchana. Baba Mungu wa mazilishi, mtumishi wako ananena kwa upasa mwingi. Bwana ananena kwa ufunuo mwingi. Baba Mungu wa mazilishi ni hai. Muzidishia Bwana mtumishi wako, muzidishia mtumishi wako Bwana, muzidishia maradufu Bwana, ili tukaweze kutoka katika hiyo nchi ya mbali Bwana ambayo tumeenda. Mungu mwanzilishi, nakushukuru, asante Bwana Yesu. Hivyo Bwana tumeanza pamoja nawe, na hivyo Bwana tunaiweka ibada hii mikononi mwako, tukiamini Bwana tutakapotawanyika Bwana utaenda pamoja nasi tukitafakari hilo neno. Asante Bwana Yesu, na kushukuru hata kwa ajili ya kanisa lako. Umeliona limeenda mbali, lakini sasa tumerudi miguuni pako Mungu wa mwanzilishi. Asante Bwana Yesu, ibada hii Mungu wa mwanzilishi tuendapo kutawanyika Bwana Mungu wa mwanzilishi ni hai. Asante Bwana kutufungua na kutuweka huru siku ya leo, nikiamini Mungu wa mwanzilishi ni hai, uko pamoja nasi tuendapo Bwana tusafiripo huku na huku, kurudi mahali tumetoka. Bwana Yesu ni hai, ukaturudishe kwa amani, ukatupe Bwana safari za amani, kurudi manyumbani mwetu Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi kutenda, asante kutimiza yale mapenzi yako kwetu. Jina lako Baba litukuzwe, na kwa sababu umetenda na umebarikiwa na hakika umesikia na umetimiza. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na makosi yetu tunaomba na karibu mama tena. Welcome mama. Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Amen. Na Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Hakuna Mungu kama wewe.